Captain Baker anacheza cheza nani? Na Himidi Mau Mkami. Himidi Mau Mkami kwake nani? Novatus Dismas Miroshi sasa ana mali. Novatus Kennedy Juma anapiga mpira moja mrefu huko, lakini kwanza ni vijana wa timu ya Mongolia. Mongolia sasa wanaanza kuamua kurudisha katika eneo lao. Vijana wa timu ya Mongolia bado anaondoka just mabali 21, yule ni Batal. Batal sasa anaondoka, Fetoto anaweka mpira ule njiani sasa kumtafuta Kevin John. Mwamuzi anasema ni offside. Ni offside line 1. Anaashiria, ananyanyua ile shuka la Kimasai. Ni offside. Vijana wa timu ya Taifa Stars wanaotaka mchezo kweli kweli. Vijana wa timu ya Taifa Stars wanaotaka mchezo wametakata, lakini Mongolia wamebana. Stars wanatafuta funguo waweze kuandika bao, lakini imekuwa ni ngumu kweli kweli wao kuandika bao, lakini ni offside pia kwa vijana wa timu ya Mongolia. Haya, sasa wanaondoka vijana wa timu ya Taifa Stars. Rusajo Mwekenda kwake Sopo anatembea sasa. Sopo anampunguza kwanza, anaangalia cheza na nani. Anacheza na Rusajo Erkaga Mwekenda. Rusajo kwake Himidi Mau Mkami. Himidi Mau Mkami kwake nani? Haji Mnoga. Haji Mnoga na mali mguuni, anamwangalia acheza na Charles Mombwa. Charles Mombwa wakake Haji Mnoga. Haji Mnoga sasa anarudisha kwake kumtafuta Captain Baker. Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga mpira moja huku kumtafuta Abdul Suleiman Sop. Sop ataipata ile mali? Yes, ameipata. Sasa atafanya nini na mali? Sop anakwenda, anarudisha mpira kumtafuta nani? Hapo Rusajo Mwekenda kwake Novatus Dismas. Sasa anaondoka vijana timu ya Taifa Stars. Suleiman Sop anatafuta kupiga, lakini bado Fetoto na mali anacheza na nani? Charles Mombo sasa anapiga basketi vile, anakataliwa kwa uzuri kabisa na jezi namba 20 anaitwa Gantui. Mpira anatoka nje, mwamuzi anasema ni mazambi. Mwamuzi anasema ni mazambi yale amecheza Charles Mombwa. Jezi namba 21 mgongoni. Mwamuzi ameweza kuamuru ni mazambi. Yes, ni kweli, kwenye picha ya marejeo inaonyesha kabisa ni mazambi. Aliweza kumkwatua kile kisigino. Na mwamuzi anaonyesha mazambi, lakini anakataa vijana wa timu ya Taifa Stars. Yule ni Haji Mnoga. Anacheza sasa na Kennedy Juma. Kennedy Juma kwake Novatus Dismas Miroshi anakipiga kile kibao kumtafuta Haji Mnoga. Haji Mnoga anapunguza sasa, anaamua kuingia ndani ya mwenyewe. Haji Mnoga anaweka mpira kwake Kevin John Mbappe, anafinya kwa zuri kabisa, lakini mwamuzi anasema ni offside. Offside Kevin John Mbappe. Kevin John Mbappe amerejea baada ya kukosekana katika mechi kadhaa kwenye mashindano AFCON ya kuwepo. Sasa amerejea kwenye kikosi. Dakika ni ya 26 ya mchezo msikilizaji. Dakika ni ya 26 ya mchezo msikilizaji. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Sasa kipa anaupiga mpira mmoja juu huku. Wanakataa sasa. Haji Mnoga anakataa kwa Charles Mombwa. Charles Mombwa anahususa kwake nani? Kevin John. Kevin John anapunguza. Kevin John bado ana mali. Anaamua kucheza na Novatus Dismas Miroshi. Nova anapiga mpira juu huku kumtafuta sasa, anaondoka Sop. Sop ana mali mguuni. Sop anapiga kile shoti, lakini anapapatiza ule ukuta. Walinzi wa vijana wa timu ya Mongolia ana, lakini mali bado ipo sasa kwake Rusajo Kaga Mwekenda. Rusajo sasa anacheza na Sop. Sop anacheza ndani Fetoto. Fetoto sasa anapiga mpira pembeni kumtafuta Charles Mombwa. Kokola Mombwa sasa. Charles anaamua sasa, anaamua yeye mwenyewe atembee. Anapiga ile vipasi na katani huko nzuri kabisa. Ni hatari katika lango, ni hatari na ngoma kabisa. Goal! Ni hatari katika lango, lakini anakataa mlinda mlango. Ilikuwa ni hatari kabisa. Novatus Dismas Miloshi. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Mlinda mlango ameweka, ameweza kufanya lango liweze kubaki salama. Daudi, unaona shida ni nini? Ni kama vijana wa timu ya Taifa Stars wana kigugumizi hivi mguuni. Ukiangalia mpira ulikuwa bado unazagazagaa katika eneo la timu ya Mongolia. Lakini wanashindwa kuweka mpira kambani. Tatizo ni nini? Kwenye timing nzuri, lakini wanakosa utulivu timu ya Taifa Stars, kwa maana ya eneo lao la mbele. Ukimtazama mtu kama Kevin John Mbappe, ni mtu ambaye anatakiwa utulivu kidogo tu ili aweze kutazama pia mikimbio yake ambayo anakimbia katika siku ya leo. Mwamuzi amekuwa akimkamata sana kwenye eneo la kuotea, kwa maana anakuwa anajenga kibanda. Kwa hiyo anatapaswa kucheza kwa umakini, lakini pia utulivu anapokuwa na mali, hususan inapofikia kwenye eneo ambalo yuko Rusajo Kaga Mwekenda, lakini pia Faisal Fetoto Abdalla pamoja naye Sop. Na ni eneo ambalo liko vizuri sana, lakini pia ni eneo ambalo wanakosa utulivu, lakini pia mawasiliano yanakuwa hafifu kati yao, na inapelekea kupata
inashindikana kwa waamuzi ambao unaleta aweti tija katika timu, lakini pia ni waamuzi ambao unaigharibu Taifa Stars. Mpaka sasa tukishuhudia Taifa Stars akipata goli, na unaona Mongolia mashambulizi yao hayafiki zaidi katika lango la Stars, lakini Stars wanapeleka mashambulizi yao zaidi katika lango la Mongolia. Kwa hiyo Stars wanatakiwa kuongeza tulivu katika siku ya leo ili kuweza kupata matokeo, lakini pia Mongolia wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanaongeza pressure yao ili waweze kufika katika lango la Taifa Stars. Yes. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Na mechi zote zilizokuwa zinapita, Taifa Stars iliweza kupoteza bao moja kwa sifuri zidi ya Bulgaria. Lakini Mongolia nao wakipoteza bao moja kwa sifuri zidi ya Azerbaijan. Kwa hiyo timu zote, game zote za mwisho waliweza kupoteza. Lakini katika mechi saba mfululizo Taifa Stars wamepata bao moja tu. Lakini wao Mongolia katika mechi nne mfululizo walizocheza hawajafunga bao hata moja. Inaonyesha kwamba Zali Shairi safu yao ya ushambuliaji ipo butu kweli kweli. Hawapati matokeo. Sasa anachukua mpira Himidi Mamkami, jezi namba 7, team captain. Anacheza na Novatus Dismas Milosh. Nova anamtafuta za Rusajo Rikaga Mwekenda. Rusajo anapimiza majaro huko ndani. Akataa vijana wa timu ya Mongolia sasa. Wanaondoka. Vijana wa timu ya Mongolia jezi namba 9 yule. 19 Batal. Anapiga mpira juu juu huko. Anakataa Himidi Mamkami. Lakini bado wanachukua vijana wa timu ya Mongolia jezi namba 20. Wanaondoka, wanaweka hatari kadakini. Wa kwanza ni Haji Mnoga yule, ambaye anapiga mpira juu juu huku. Mpira unatoka nje, anakuwa ni wakurusha. Mpira ule umetoka nje, anakuwa ni wakurusha. Anaenda kurusha jezi namba 20 mgongoni yule. Gatui ameshuka mpira, anaangalia sasa amrushie nani. Gatui sasa anaangalia amrushie nani. Anarusha mpira moja juu juu huku. Anatoa nje sasa. Jana timu ya Mongolia anaenda kurusha Taifa Stars. Anachukua vile mpira ni Haji Mnoga. Ili aweze kurusha. Anaangalia sasa aweze kumrushia nani. Haji Mnoga. Haji Mnoga anaanza na Novatus Dismas Milos. Anapiga mpira huko kumtafuta Kennedy Juma. Kennedy Juma mchezaji wa Simba Sports Club. Anaondoka Rusajo Rikaga Mwekenda. Rusajo mchezaji wa Azam FC. Anacheza sasa na Sop. Sop anakwenda sasa. Sop anatafuta cheza na nani? Anatafuta cheza na nani? Namuona Feitoto mchezaji wa Azam FC. Feitoto anacheza na Haji Mnoga. Haji Mnoga anapiga mpira juu juu huku. Wanakataa vijana wa timu ya Mongolia, lakini bado anao Chazi Mombwa. Chazi anatafuta kucheza na Haji Mnoga. Haji Mnoga ana mali. Anamuona Himidi Mao Mkami. Himidi Mao anamuona sasa ni nani? Mpira unapotea ule bado. Bado ni hatari kweli kweli. Anakataa sasa Himidi Mao Mkami. Himidi Mao kwa Captain Becker. Captain Becker kwa Kirusajo Rikaga Mwekenda. Rusajo Mwekenda kwa Kesop. Sop anapunguza mtu wa kwanza. Sop anakwenda. Sop anaamua kucheza na Novatus Dismas Milosh. Anapiga ile 1v1 inagoma. Wanaondoka sasa vijana wa timu ya Mongolia. Anakataliwa kwa uzuri kabisa na Novatus Dismas Milosh. Milosh kwake nani? Kennedy Juma. Kennedy Juma kwake Feitoto sasa. Feitoto Zanzibar Finest anacheza na Charles Mombwa. Jezi namba 21. Charles Mombwa. Anaamua cheza na Novatus Dismas Milosh. Nova anaweka Himidi Mao Mkami kwake Kennedy Juma. Kennedy Juma anapiga mpira mmoja huko kwake Rusajo Rikaga Mwekenda. Rusajo Mwekenda anapunguza sasa, anaweka mpira ule ndani. Anakata Kevin John Mbappe anao. Anao Feitoto anapiga mpira pembeni huko kumtafuta Charles Mombwa. Anapiga vipasi ile, ni hatari goal. Ni hatari, mpira ule nani nje. Ni goal kick ile. Ilikuwa ni hatari kweli kweli katika lango la timu ya Mongolia. Novatus Dismas Milosh. Alipiga mpira ule ukaenda, lakini ilikuwa ni missing tu. Ilikuwa ni kuongeza umakini tu katika eneo la umaliziaji. Charles Mombwa alipiga vipas. Novatus ikagusa ule mpira kidogo, ukamgonga mlinda mlango. Ukaenda nje. Mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick. Lakini kwa picha za marejeo ule mpira uliweza kumgonga mlinda mlango wa timu ya Mongolia. Antvan anapiga mpira moja juu huko. Lakini anakata Himidi Mao Mkami, amevutwa. Mwamuzi anaacha advantage. Lakini wanakata vijana wa timu ya Mongolia sasa. Wanakwenda kwa uzuri kabisa huko juu juu. Anaweka nani katikati? Sasa anapotea. Kevin John Mbappe anacheza na Charles Mombwa. Charles Mombwa ni mchezaji mwenye kasi kweli kweli. Anaweka mpira kati kule juu. Anakataa kabisa mlinda mlango, aliwezitisha kidogo tu. Vile vipimo havijaenda sawa. Vingeenda sawa basi Kevin John Mbappe alikuwa anaweka mpira ile kambani. Mlinda mlango Edvan
Wa Mongolia anaendelea kuwapanga walinzi wake, watulize pressure. Anaweka mpira chini sasa ili aweze kupiga mbele. Anaupiga mpira juu juu huku. Kumtafuta nani? Anakata Lusajo Kaga Mwekenda. Anacheza na Novatus lakini anakata vijana wa timu ya Mongolia. Katikati mwa uwanja. Batayali yule. Anatafuta cheza nani? Anapiga mpira moja juu huku mbele. Wanaondoka sasa vijana wa timu ya Mongolia sasa. Inakuwa ni hatari katika lango la timu ya Taifa Stars, lakini wa kwanza ni Haji Mdogo ambaye anaweka kichwa. Anachukua ile mpira kwes kawawa. Anatafuta cheza nani? Anamuona Haji Mnoga yupo kwenye space. Haji Mnoga anacheza na Captain Baker Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo anataka cheza na Kennedy Juma kwake. Novatus Dismas Miloshi kwake Fetoto Zanzibar Finest. Anaamua kucheza na nani sasa? Anaamua kucheza na Haji Mnoga kwa uzuri kabisa na kwenye defender. Haji Mnoga anapiga penetration pass kumtafuta Kevin John. Lakini mlinzi yule anakaa uimara kweli kweli. Anachezewa mazambi na Kevin John. Na mpira unatolewa nje. Mumzi anasema ni mazambi. Kevin John anasema ni chakula tu hiche. Nilishe tu hii. lakini naona kabisa aliweza kumgonga kwa nyuma. Na mpira ule ukatoka nje. Alimsukuma na bega ile ile. Akaweza kudondoka line one. Akamwambia hayo ni mazambi. Kocha Suleiman Moroko haelewi nini kinaendelea sasa kwa vijana wake. Mpaka hivi sasa hakuna bao. Mpaka hivi sasa hakuna bao kwa timu zote mbili. Dakika ni ya 35 ya mchezo. Sasa anapiga mpira moja juu juu huku mbele. Nani? Lusajo Alkaga Mwekenda. Lusajo kwake Kennedy Juma. Kennedy Juma Wilson anaamua kucheza na Quest Kawa wa mlinda mlango wa Taifa Stars katika eneo lao. Captain Baker na Himidi Maumkami. Himidi Maumkami anamtafuta Suleiman Sop. Suleiman anaamua kucheza nani yule sasa? Anapiga mpira kwake juu juu huku. Mwamuzi anasema ni offside. Mwamuzi line one ananyonyoa ile shuka la Kimasai. Fetoto alikamatwa katika eneo la kuotea. Na mpira unakuwa ni offside. Mpira ule sasa ni offside. Mpira ule sasa ni offside. Yes, kwenye picha za marejeo. Unaonekana alikuwa kabisa amezidi. Sasa mpira ule umewekwa kwa ajili ya kuweza kupiga offside sasa. Anaangalia cheza nani? Anapiga mpira moja juu huku. Watafuta nani? Watafutane vijana wa timu ya Mongolia. Lakini anakataa Lusajo Kaga Mwekenda. Himidi Maumkami anampunguza mtu, anacheza na Lusajo Mwekenda. Pake Himidi Maumkami tena. Anaamua kucheza nani? Na Haji Mnoga. Haji Mnoga na Captain Baker. Captain Baker kwake nani? Mpira umepotea katikati mwa uwanja. Anakataa sasa nani? Himidi Maumkami anagoma bado. Wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia. Huko pembeni kwa uzuri kabisa. Nani anakataa Lusajo Kaga Mwekenda? Anaamua kucheza sasa na Abdul Suleiman Sop. Sop na mpira. Sop anaamua kwenda sasa. Anaamua kusepa na kijiji. Sop mwenyewe bado na mali. Sop anapiga penetration pass kumtafuta Fetoto. Nani Kevin John Mbappe yule. Lakini wanagoma vijana wa timu ya Mongolia. Bado katika eneo lao kuna hekaheka kweli kweli. Anakata nani? Himidi Maumkami. Lusajo Kaga Mwekenda kwa Novat. Nani? Haji Mnoga. Haji Mnoga anapiga shuti la mbali lile. Linapanja lango. Ameamua kukwajua yule mkwaju kweli kweli. Ameamua kuachia yule mkwaju kweli kweli nje ya 18. Lakini yule mpira ukapaa nje ya lango. Ikawa ni goal kick, ni shoot off target. Sasa Actvan ameweka yule mpira. Mashabiki si haba. Wameonekana kwa mbali kabisa. Okay, support timu ya Tanzania Taifa Stars. Kwa wameshika na ile bendera ile. Mpira ule unakuwa ni wa kurusha sasa. Lusajo Kaga Mwekenda na anajukumu la kurusha ile boli kwake Himidi Maumkami. Himidi Mao kwake Kennedy Juma. Kennedy Juma kwake Lusajo Kaga Mwekenda. Sasa mpira ule nani? Suleiman Sop anaamua kuondoka na kataliwa kwa uzuri kabisa. Wanaondoka vijana wa timu ya anakataa Himidi Maumkami. Himidi Maumkami kwake nani? Kennedy Juma. Kennedy Juma anaamua kucheza na nani? Haji Mnoga. Haji Mnoga anaamua kucheza na Charles Mombwa. Anaangalia weke wapi. Anamwekea sasa Haji Mnoga. Anarudisha mpira nyuma. Haji Mnoga na Captain Baker Bakari Nondo Mwamnyeto. Anacheza sasa na nani? Na Novatus Dismas Miloshi.
mchezaji wa Shakhtar Donetsk ya pale nchini Ukraine. Sasa anaamua kucheza nani? Abdul Suleiman Sopa anapiga mtu kikoi lakini anagoma. Anagoma lile. Mpira unatolewa nje na kuwa ni kurusha. Anaenda kurusha Taifa Stars. Rusaji alikaga mwekenda. Anaamua kurusha sasa kwa Kennedy Juma. Kennedy Juma sasa anamtafuta Bakari Nondo mwenyeto Captain Beka. Kwake Haji Mnoga. Haji Mnoga ana mali. Anaamua kucheza nani? Fetoto. Faida Sufi Zanzibar Finest anaamua kucheza nani sasa? Bakari Nondo mwenyeto kwake Kennedy Juma katika eneo la Stars. Anaamua kugongeana tu. Wakitafuta ufungua katika eneo la Mongolia. Sasa nani? Haji Mnoga ana mali mguuni. Haji Mnoga anacheza na Charles Mombwa. Charles Mombwa sasa anaamua kuondoka na kijiji. Anakuweka pile pasi kumtafuta Kevin John Mbappe anazunguka na mali ile mguuni. Kevin John anamwekea sasa nani Himidi Mao Mkami katikati kule kumtafuta Rusaji Rukaga Mwekenda. Rusaji sasa anaamua kuingia ndani. Rusaji Mwekenda. Rusaji Mwekenda anasepa na kijiji kile. Anakongea vile 1v1 zinagoma. Wanaondoka sasa vijana wa timu ya Mongolia wanaamua kufanya mashambulizi kwa kutumia counter attack jezi namba 20. Ana pesi ile mali katu yule. Sasa wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia sasa kwa uzuri kabisa. Rusaji Rukaga Mwekenda ni Novatus Dismas Milosh. Anaambiwa amecheza Mazambi. Anaambiwa amecheza Mazambi. Unadhani Daudi ni sahihi vijana namna vijana wa timu ya Mongolia wanavyocheza? Wanapaki basi. Lakini wakipata mali wana press kwa counter attack. Hii ni hatari sana kama Stars watakosa utulivu katika eneo lao la defense. Hiyo nafasi moja ama nafasi chache ambazo wanazipata zinaweza zika create kutengeneza goli, kwa sababu eneo la katikati kwa upande wa Stars inakosekana mawasiliano, lakini pia inaonekana kuna njia nzuri ambayo Mongolians wanaitumia kwa ajili ya kupitia. Kwa hiyo haya mashambulizi ambayo wanafanya Mongolia ya kushtukiza, kwa maana ya surprise attack ambazo wanazifanya, zinaweza zikawa gharimu Stars, kwa maana ya kwamba wao wanafika zaidi katika lango la Mongolians mara nyingi, lakini ile Mongolia anapofika mara moja ama anapofika mara chache inaweza ikawa gharimu, kwa sababu ile mara moja anafika na inaweza kaleta madhara pia kwa wakati huo huo. Kwa hiyo Stars wanatakiwa kuongeza umakini zaidi ikiwezekana, kama kuna uwezekano sasa hivi wakatuliza pressure ama wakapandisha game yao waweze kupata goli. Lakini pia eneo la defense kuna haja mwalimu sasa endelee afanye maboresho, lakini pia ahakikishe kwamba kwenye eneo lao katikati kunafanyika uimara zaidi ili kuendeleza ulinzi katika siku ile. Yes, dakika ni 40 ya mchezo. Dakika 40 tayari zimeshaondoka. Unapigwa vipasi huko katika lango. Mpira unapaa nje, ulikuwa ni goal kick. Mnamo mwaka 1992 nchi ya Mongolia ilifahamika kama Jamhuri ya Watu wa Mongolia. Mnamo mwaka 1992 Mongolia ilifahamika kama Jamhuri ya Watu wa Mongolia. Haya sasa Himidi Mao Mkami ana mali, anaamua kucheza nani? Na Fitoto Zanzibar Finest anaiacha kwa Haji Mnoga. Tanzania Taifa Stars katika eneo lao. Haya sasa Novatus Dismas kwake Elsajo Elkaga Mwekenda anacheza sasa na Abdul Suleiman Sop. Sop anamtafuta Kevin John Mbappe, lakini mpira unakuwa ni mwingi yule. Mlinda mlango anaoondoa. Novatus Dismas Milosh anacheza nani? Nova tena ana mali mguuni. Novatus Dismas Milos anachezewa Mazambi. Mwamuzi anasema ni Mazambi. Na kadi ya njano imetoka kwa vijana wa timu ya Mongolia. Kadi ya njano imetoka kwa vijana wa timu ya Mongolia. Novatus Dismas Milos alikuwa anaondoka pale. Lakini wakaamua kumchezea Mazambi. Kama ungemwacha afungache safari, basi tungekuwa tumezungumza mengine. Jezi nambari 17 mgongoni. Amal ameonyeshwa kadi ya njano. Turguni Amal ameonyeshwa kadi ya njano kwa kumchezea Mazambi Novatus Dismas Milosh. Alimchanua na meno yale kwenye sehemu ya goti pale, yale meno ya daruga yaliweza kuonekana. Sasa nyuma ya mpira ni Novatus Dismas Milosh, jezi nambari 20, anafanya mazungumzo na wenzake. Abdul Suleiman Sopa anaambia weka juu, anaonyesha ishara ya weke kwenye kichwa. Haya sasa mwamuzi Novatus Dismas Milos anapiga juu juu, kuna hatari katika goli, katamli na mlango kona. Alikuwa ni hatari kweli kweli, aliweza kuchungulia kaona nafasi, lakini mlinda mlango Intvan anaigomea ile kona fupi. Ameshaanza Stars. Nova anapiga mpira moja juu huku kona doto. Kona ya pili. Kona ya pili sasa. Aliweza kuchungulia kaiona nafasi ile ambayo mlinda mlango kama alikuwa ameiacha.
Haya, sasa kona anaenda kupiga. Ampiga kona na sasa mpira tena wa kurusha. Walianza kona fupi. Anapiga mpira moja juu kuni hatari. Mlinda mlango ni kona tena. Ah! Ilikuwa ni hatari, ulirushwa mpira ule haraka haraka. Ah, Novatus akapiga katika lango la timu ya Mongolia. Kevin John anataka kumalizia. Lakini mlinda mlango akakataa, akatoa mpira nje ikawa ni kona. Novatus Dismas Milosh sasa anaamua kupiga kona moja kwa moja juu huku kumtafuta nani? Anaondosha katika vijana wa timu ya Mongolia, jezi namba 20 Gantui. Gantui sasa anaondoka na mali. Anakataa Haji Mnoga. Haji Mnoga anaamua kucheza na Kennedy Juma. Anatafuta Suleiman Abdul Suleiman Sopo, ameswitch winger sasa ya kulia. Sasa anacheza na Fetoto. Fetoto nani? Anamwachia Abdul Suleiman Sopo. Anaamua kucheza na Rusajo Kaga Mwekenda. Sasa Novatus Dismas Miloshi ana mali mguuni. Anapiga mpira moja mrefu huko, anakataa mlinda mlango kwa uzuri kabisa. Unaweza kusema kitofani mlinda mlango wa Mongolia. Ameonyesha mabao vijana wa timu ya Taifa Stars. Kwa saves za kadhaa ambazo wamezifanya. Unaweza kusema ndio mtu pekee ambaye ameonyesha mlango, ameonyesha goli. Vijana wa timu ya Taifa Stars. Haya sasa. Juju kwa uzuri kabisa msajili Kagame Mwekenda anakataa. Anaamua kucheza na Chaz Mombwa. Chaz anakataliwa. Chaz sasa anakataa, vijana timu ya Mongolia anaondoka. Anarudisha mpira kunyuma sasa kumtafuta Iktovan mlinda mlango katika eneo lao. Anaubutua mpira moja juu juu huku vijana watafutane, vijana timu ya Mongolia. Sasa jezi namba 20 Iktovan. Anaamua kucheza na Batal. Anakataa kwa uzuri kabisa Abdul Suleiman Sop. Anaamua kucheza na nani? Himidi Maumkami. Himidi Maumkami kwake Sop. Sop anarudisha kumtafuta Haji Mnoga. Haji Mnoga kwake nani? Captain Beka Bakari Nondo. Anaenda kumtafuta Rusajo Kaga Mwekenda. Rusajo Kaga Mwekenda wanaondoka vijana wa timu ya Taifa Stars. Anaondoka sasa huko nani? Ni Novatus Dismas kwa Captain Beka. Captain Beka anamtafuta Abdul Suleiman Sop. Sop anamaribu guni. Sop anamfinya mtu wa kwanza. Sop anaondoka anamfinya tena. Sop sasa anamtafuta Haji Mnoga. Haji Mnoga anamwekea Sop sasa. Anapiga vipa zile. Ni hatari, goal kick ile. Ni goal kick ile. Zanzibar Finest, Faida Sufi, Fetoto. Anakosa utulivu tena. Anapiga mpira ile nje. Dakika moja inaongeza. Dakika moja imeongezwa kufidia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Zanzibar Finest, Faida Sufi kuandika goli. Lakini mpira ule katoka nje. Ikawa ni goal kick. Haya sasa. Haya sasa anaondoka nani? Sasa ni Rusajo Kaga Mwekenda. Anaamua kufunga safari sasa, hauna muda wa kupoteza sasa. Anamwekea Charles Mombwa. Charles Mombwa anamwekea nani? Novatus Dismas Miloshi. Anapiga kick kona. Mwamuzi anasema ni kona ile. Jezi namba 17 mgongoni alikataa. Amal. Anaweza kusema anafanya space na mpira ulikotoka nje, mwamuzi akasema ni wa kurusha. Sasa mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick ile. Mwamuzi anasema ni goal kick. Iktvan anachukua ile mpira sasa. Kwa ajili ya kwenda kupiga. Anawaambia vijana wa timu yake wasogee mbele, vijana wa timu ya Mongolia. Sogeni mbele, sogeni mbele. Ili niweze kupiga, na upiga mpira moja juu juu, vijana wa timu ya Mongolia watafutane. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Wanaonekana mashabiki wa Taifa Stars wapo kasa pale. Wanapongeza hao wachezaji kwa namna kitu ambacho wamekifanya. Sasa ni kazi ya walimu kwenda kufanya mazungumzo na wachezaji wao. Kipindi cha pili waje kinamna vipi ili kila timu iweze kupata bao. Ni half time. Hapa katika mji wa Baku nchini Azerbaijan. Mongolia 0 Tanzania 0. Narejesha matangazo kwa Kidenti Martin. Andelea na uchambuzi roto kuka. Kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Naam, kutoka Dalga Arena katika jiji la Baku. Henny is looking for the perfect domain name deal. That's why she needs Namecheap. There are hundreds of domain extensions available, spanning all types of interests and industries. All at great prices. With 2 months... ...shiriki, lakini pia matokeo yako kama hivyo, yani Tanzania bila, lakini pia Mongolia bila. Lakini nisome kwanza kile ambacho umekiandika msikilizaji, nikianza na... Huyu hapa anasema anaitwa
Nemsi Urasa anasema uzalendo jamani, msiwe kama yule jamaa aliyesema ukivaa t-shirt ya okay sawa. Ngoroma anasema niko Kampala Uganda, anasema nasikiliza vizuri na niombea timu yake Tanzania ushindi. Anasema ndo Ado Kaduma anasema Stars piga au Mongolia goli 3-0. Lakini Faustin Luchagula anasema niko Sengerema, anatakia Stars ushindi. Lakini Bruno anaitwa Bruno Mbulanya na Taifa Stars ikishinda itakuwa imeshinda Azam FC. Sijui na maana gani ndugu yangu. Ronaldo Spita anasema nipo Kenya, naelekea Stars ushindi mnono. Ndalo wa Misungi anasema hata goli moja Taifa Stars ishinde leo. Lakini Samson Makelele, Taifa Stars hata leo inapigwa tu. Sawa bwana. Amosi Ngambi anasema Taifa Stars tulia tu pali. Lakini pia Haridi ipo kishapo kule atopata vizuri kabisa. Lakini pia Jacob Mayanzi anasema kutoka Simiu maarufu kama fundi wa maji, anatakia Tanzania ushindi. Tunashukuru sana bwana fundi wa maji kiendelea kutusikiliza muda huu hapa. Lakini pia Tribe Haji anasema kibanda tuliza wenge. Lakini pia Benedito Mtambo anasema channel yangu okay sawa. Nani anaongoza ni bila ndugu yangu Joyce Bomangi. Lakini Vincent Boye anasema hapo ni tano, ni swala la muda tu. Lakini Names Urasa kutoka Magomeni anasema ninyi mpo wapi? Tunashukuru ya 0-0. Na pale ambapo unatengeneza nafasi 10, usitegemee kutumia nafasi zote 10. Unaweza kupata goli moja au mbili. Kwa maana yake ndio unapotengeneza nafasi nyingi ndio namna ambavyo unaweza kutengeneza nafasi ya wewe kuweza kushinda. Lakini pia kuna swala lilitokea la free kick ndani ya box. Kikanuni football, mpira wa kumrudishia goalkeeper haustahili kuchezwa na mikono. Zamani ilikuwa unacheza na mguu afu na daka, lakini sasa hivi pia hauruhusiwi hata kufanya hivyo. Maana yake sasa hivi ukirudishiwa na mpira na mchezaji wako, lazima urudishe na wewe kwa mguu. Ukihusisha mikono inapigwa free kick ya ndani. Yes, kwa hiyo kuna tukio kama hilo limeonekana na watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini imetokea, kuna tukio la design hiyo kwenye kwa nini haikuwa penalty wakati ni faulo ya ndani ya box. Hiyo inakuwa exception kwa sababu amerudishiwa mpira na mchezaji wake mwenyewe na hakustahili kuidaka. Kwa design hapo sasa ndio inabidi kutengeneza mazingira ya kuwa na free kick ndani ya box. Na hiyo ni location ya mara nyingi sana. Mwanzoni ilikuwa ukirudishiwa mpira unaugusa na mikono alafu unaucheza. Baadaye kanuni zikabadilishwa sasa kutoa kuugusa na mpira na na mguu afu kadaka, ikawa hakuna ruhusa ya kugusa na mguu wa deni kadaka. Ukirudishiwa na mpira wa mguu unakuwa kama ni mchezaji wa ndani. Kuna eneo lako lile lile la goalkeeper unakuwa kama mchezaji wa ndani, kwa hiyo unakuwa inakuwa ni sehemu ya free kick tu ya kawaida. Lakini sehemu nyingine ambayo pia imekuwa haivutii zaidi kwa Stars ni eneo la kiungo. Wamekuwa wana game plan nzuri, lakini viungo wamekuwa wakicheza niseme parallel. Yaani maana yake wanacheza wakiwa sambamba. Lakini wakati timu yetu ina mpira haonekani mtu anayekuja kusaidia wale viungo kutoa mpira kwenye eneo letu sisi kwenda kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo kitu kinafanyika ni kulazimisha kupiga mipira mirefu. Sasa ubaya wa mipira mirefu ni kwamba kila timu inakuwa na nafasi ya kuipata. Unapopiga pasi ndefu yoyote, tegemea kabisa kwamba timu wale mabeki wa timu pinzani wanauona mpira ukija, washambuliaji wao wanaona mpira ukija. Kwa maana yake wote wanakuwa wana equal chance ya kwenda kuushinda ule mpira. Lakini hata kama Watanzania wanaonekana kama wao wana vimo kidogo kuliko wa Mongolia, lakini kuna kitu ambacho kinakuwa ndani ya mtu kujitoa kwenda kuucheza ule mpira ni issue nyingine. Yes, kwa hiyo ukifuatilia vizuri kwa upana utakuja kugundua kabisa pia tumekuwa na tatizo la design hii kwamba hakuna mtu anayeenda kwenye boxi chini ya mstari wa kati kuchukua mipira halafu awasaidiane na wenzake wapande kama timu kwenda kucheza kwenye eneo la mbele. Lakini pia leo Faisal Salum sijamuona kama ana ubora ambao alicho kwenye mechi iliyopita. Sijui anaweza kawa na nini, lakini yes, amekosa pia goli la wazi jingine mshoni hapa. Kwa hiyo Stars alistahili kuwa anaongoza mpaka sasa hivi, lakini kuto kutumia kwake kwa nafasi kumemfanya mpaka sasa hivi anakuwa hana magoli yoyote na ni 0-0.
Bana, hicho ndio kile ambacho kimeweza kujitokeza, lakini Ngoso Msigwa ukitazama kwenye kile ambacho kimefanyika utakuja kugundua kwamba tumepoteza nafasi nyingi sana. Unadhani ni kukosa umakini kwenye ile final touching ili tuweze kuclear haya makosa yetu asiye kutugharimu tunapoingia kipindi cha pili? Yeah, kwanza kwenye football kutengeneza nafasi haimaanishi kwamba una nafasi ya kushinda mchezo. Yani wefanya vitu vitokee kwenye uwanja. Yani kazi kubwa zaidi kwenye football ni kuweza kuchukua ile mpira na kuingiza kupita ile mstari ambapo kwenye goli la mpinzani. Stars wamecheza vizuri sana kwenye eneo la tatu, kwa sababu kuna wakati unaona kabisa wanatengeneza mstari kwa watu wanne kwenye box la mpinzani. Lakini wale jamaa wako zaidi ya saba kwenye eneo lao, kwa maana yake still wanazuia. Stars inabidi afanye hivyo, yani afanye hivyo zaidi ya mara kadhaa. Lakini pia Stars pia amekuwa hatumii mwenye nafasi. Kwa fana nafasi ya Felsa ilikuwa ni nafasi nzuri kwa sababu ni vii imepigwa yuko free, anaweza kapiga mwenyewe. Lakini kuna nafasi ya Nova ilipigwa pia kutoka upande wa kulia, lakini pia ikuzaa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna nyakati ambapo inatokea kwamba unahitaji utengeneze mazingira ya kupata ushindi. Inakosekana kwa sababu ya aina ya nafasi ambazo tunazikosa. So the more tunakosa nafasi, the more tunatengeneza shida kumalizia zile nafasi tunazozipata. Uliona frustration maana yake pressure kwamba kwa nini hatufungi. Yes, kwa hiyo kuna uwezekano sasa hivi ni kwamba Stars watulie, washambulie zaidi, lakini pia wajitoe zaidi. Mimi ninakuja bana, endelea kunitumia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa YouTube ili kila kitu kiweze kuwa vizuri. Endelea kunitumia ujumbe wako nasi tutaweza kusoma. Nikwambie kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja, tukiendelea kuangazia mchezo wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, wao ambapo wanacheza dhidi ya Mongolia. Na ukiangalia game imetamatika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sio Taifa Stars wala Mongolia ambao wameweza kuliona lango la wenzao. Kwa hiyo hiyo ngoma bado ni bila, lakini niko naye Ngoso Msigwa tukiendelea kujadili mengi ya kisoka kutokea pa Dafla online TV. Lakini pia nikumbushe kwamba nafasi yako ya kutuma ujumbe wako bana usikae kizembe, endelea kunitumia ujumbe wako ili tuweze kwenda tukiwa sawa. So bana, kuna message hapa, huyu anaitwa Godfrey John, nimeupata ujumbe wako na device, nimeupata ujumbe wako uongo mwingi. Aya bana, hii anaitwa Baraka Baraka Pita kutoka Geita, mtangazaji na kupata vizuri sana marafiki zangu. Huyu anaitwa Godfrey John, hata wa China wanatupiga. Aya bana, huyu anaitwa Rais Po, nimekupata. Shafi Twalib, nimekuona ujumbe wako. Juma Mustafa, nimekupata vyema. Jackson Kalinga, nimekupata. Yavinka Ngola anasema anakuambia wengine ambao kupata nafasi waweze kupata nafasi, lakini pia najaribu kuangalia hivi hakuna Taifa Stars TV. Atakuja kuambia na bwana Mohamed Ngido, nimekuona. Juma Mustafa, vizuri zaidi. Lanti, leo tunashinda kabisa. Crispin Samson anasema Taifa Stars chapa bao 5, hawatujui. Anawajua bana. Hamisi Kafulima anasema jamani, mbona kama Stars inayumba hivi? Mambo bado hayajakaa sawa. Tusubiri dakika 45 za kipindi cha pili. Huyu anaitwa Oscar Saulo Bujuka, nimekupata. Baraka anasema pigeni au. Shafi Kaibu anasema mimi naomba kocha wetu azili panapovuja mapema tu, tupate ushindi mapema kipindi cha pili. Huyu anaitwa Mohamed Ngindo anasema anauliza huyu bana, endelea kufuatilia Dafla Online TV bana, mambo yaweze kuwa vizuri. Huyu anaitwa Mesha Kiudi anasema yani Stars hii game wamelishika, ila shida tunakosa utulivu kwenye mstari wa mwisho. Mfano Fei anakosa utulivu hasa nafasi ya mwisho kabla ya half time. Ngoso imekaje hivi kwamba ni kweli forward line yetu inakosa utulivu kwenye ile mstari wa mwisho? Yes,
kuna baadhi ya matukio yameonekana. Kwa mfano tukio la kuzungumzia ya Faisal Salum, yes, alikuwa yuko free, alistahili tu kukaa na kutulia aweze kupiga shot on target, kwa sababu alichokifanya kupiga shot off target maana yake imekuwa ni rahisi zaidi kwa yeye kukosa. Kuwafanya wale waonekane kama wanacheza vizuri. Ndio Mongolia wamekamatwa kila sehemu. Lakini tatizo linakuja kwamba wachezaji wetu sisi hawafanyi conversion zote. Yaani ile kwamba kuchukua ule mpira waweze ku-convert ilikuwa ni shughumu sana kwao. Okay, huyu mwingine anaitwa Juma Mustafa anasema Taifa inatakiwa ifanye bidii. Bush Yohad anasema hakuna timu hapo. Sasa nini inacheza sasa Bushi? William Yabda anasema waache mbembe Taifa Stars, fungieni magoli jamani. Huyu anaitwa Bakari Yusuf anasema ngapi ngapi hapo? Bana ngoma bado ni bila bila. Huyu anaitwa Sasa James James, pigeni tatu tu zinawatosha. Haya bana. Shafi 12 anasema tunawapiga mbili hapa ipo. Haya maana yake na hapa ipo. Haya bana, mtoto wa mama kizi mkazi. Ehe, Juma Mustafa anasema hapo anatakiwa striker mzuri Ndasili aweze kuingia. Ndasili kwa sasa hivi muda yupo Tanzania bana bila shaka. Huyu anaitwa Ismaili Kisaila anasema wanachezea wapi? Takujibuni hapa Ngoso. Kuna mtu anaulizia ni mji wa Baku. Yes, ni mji wa Baku, nchi ya Azerbaijan. Azerbaijan. Aya bana Silaili Kesila nimekujibu. Huyu anaitwa Angela Njonjoli anasema Viva Taifa Stars, tupeni raha. Huyu anaitwa Victoria Stanislaus Tanzania, fungeni hao tatu tu zinawatosha au Mongolia. Aya bana. Swedi Sunga anasema tutashinda mbili mechi ya leo. Huko Bakali Yusufu yeye anasema ni friend match au ni vipi? Bana sio friend match, hii ni mechi ya kirafiki. Ni mechi ya kirafiki lakini mfumo ambayo ni kama baadhi ya mechi, yani kuna FIFA wameanzisha utaratibu wa kuwa na mechi za kirafiki ambazo ziko chini ya mwavuli wa FIFA lakini wao ndio wanazisimamia moja kwa moja. Hiyo ni kama mashindano yanaitwa FIFA Series. Yes, 2024. Yeah, for the first time. Okay, huyu anaitwa huyu mwingine anaitwa Omali Mango anasema Taifa ondoeni haibu nikiwa Lusaka Zambia. Haya, Mpemba Eri anasema Taifa Stars naona mambo bado hayajakaa sawa. Kwa nini? Mbona wachezaji kwenye timu zao wanajituma sana lakini kwenye timu ya Taifa wanaonekana kana kwamba sio wale tunaoona kwenye vilabu vyao? Umeisikia hiyo Ngoso kwamba watu inapokuja jukumu la kitaifa ni tofauti wanapokuwa kwenye vilabu vyao. Imekaje hiyo Ngoso? Yeah, na hii inatokea mara nyingi kwa sababu kwanza tumetengeneza taifa ambalo limeondoa kulifikiria taifa na linafikiria vitu ambavyo sio havina msingi wa taifa. Leo hii nilikuwa nazungumza nadhani hata jana kwamba rais wa TFF AFCON hakwenda. Lakini pia sasa hivi timu iko Azerbaijan yeye hajaenda. Lakini huyo rais wa TFF huyo sasa hivi yupo kwenye Simba na Yanga. Sio na yale tunamaanisha. Ni kwamba tumezalisha taifa ambalo halina uzalendo na taifa lenyewe ila linashabikia vitu tu ambavyo vipo ndani ya taifa. Yaani mtu anaona ni bora kushabikia huyo Dasto kuliko kushabikia taifa lake lenyewe. Kwa hiyo umefika mahali tumeinua watu wakawa muhimu kuliko taifa au tukainua baadhi ya taasisi zikawa muhimu kuliko taifa lenyewe. Na ndio anachokisema huyu mchezaji anatoka kwenye jamii hii ya kwetu ambayo mimi yeye wote tupo. Kwa hiyo asitegemee miujiza kama akiona sasa anajituma timu nani Simba na Yanga maana yake na hawajitumi timu ya taifa, tatizo lipo sehemu. Tatizo hilo linaanzia majumbani kwetu kuanza kuziona timu za Simba na Yanga ni muhimu kuliko Taifa Stars. Lakini pia tunaona TFF wenyewe wanadhulumu kimaandalizi timu ya taifa ya Tanzania na kuna uwezekano kwa kuna malalamiko hivi karibuni kwamba TFF pia anadaiwa posho na wachezaji. Da, ukiambiwa kula vizuri zingatia afya usije kuwasumbua watu wengine hapo baadaye. Bana mimi naitwa Dasto, nilikuwa naye Ngoso Msigwa kutokea hapa studio. Turejee huko mjini Baku kwa ajili ya kuungana na Boniface Kanyasi kwa ajili ya simulizi ya kipindi cha pili dakika 45. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
rushwa japokuwa aliruhusu goli. Kwa Kawawa ni goalkeeper sahihi. Baada ya kupata uchambuzi na utondoti wa matukio yote yaliyotokea, sasa ni wakati wa kutazama mwalimu Mohamed Mbeki kwa maendeleo kumwamini kwa maana ya kumuita tena kwenye kikosi huku akiwa anasaidiwa na Abdul Twalibu Msheri Daudi. Yes, ninejesha matangazo haya kwake Elisha Singambi kwa ajili ya kuletea tathmini ya dakika 45 za kipindi cha pili kwenye kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Dalga Arena katika mji wa Baku nchini Azerbaijan. Kwako Elisha Singambi. Yes, tuko live. Tuko live kabisa hapa Azerbaijan. Katika mji mkuu wa Baku. Namuona kwa kikosi cha Taifa Stars jezi nambari 23 umeingia ndani. Nitakuja kukuambia ni nani yule. Jezi nambari 23 amezama ndani. Huku nao Mongolia wakifanya mabadiliko kadhaa. Jezi nambari 1 Ekivani anakwenda katika bench. Amechukuliwa nafasi yake na jezi nambari 13. Mlinda mlango amekwenda katika bench. Jezi yake amechukuliwa nambari 13. Jezi nambari 21 ametoka. Tayari yule ametoka, nafasi yake imechukuliwa na jezi nambari 18. Nafasi yake imechukuliwa nambari 18. Lakini pia anaona jezi nambari 23 naye amezama ndani. Atakuja kukuambia ni nani. Jezi nambari 9 anachukua jezi nambari 19. Mbona mwalimu amelenga kufanya mabadiliko mengi kweli kweli. Huenda anataka bao la mapema kabisa. Huenda anataka bao la mapema kabisa katika mchanange huu wa leo. Mwamuzi yo kati anasubiri sasa, anamsikiliza pass official. Nini aweze kukifanya? Tayari mwamuzi anapiga kipenga kuashiria kuanza kwa kipindi cha pili. Dakika za lala kwa mkono wa Brian. Dakika za mwisho kabisa. Haya, sasa wanaondoka vijana wa timu ya Taifa Stars. Haji Mnoga anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni mazambi. Refari anasema ni mazambi yale. Haji Mnoga ameanza kwa kasi kweli kweli. Amewekwa chini. Mwamuzi anasema ni mazambi. Nyuma ya mpira yupo Novatus Dismas Miroshi, jezi nambari 20. Mchezaji wa Shakhtar Donetsk ya pale nchini Ukraine. Sasa moja mbili tatu. Novatus anajivuta. Nova, moja mbili tatu. Sasa mwamuzi anatuliza ile pressure. Anapiga mpira moja juu huku. Wanakataa kwa uzuri kabisa vijana wa timu ya Mongolia. Wanaondoka kwa uzuri kabisa, lakini anakataa kwa uzuri Novatus Dismas Miroshi. Anang'ang'ania ule mpira, anacheza na nani sasa? Anakwenda kwa nani? Ni Novat nani yule, anapiga mpira moja kwa Haji Mnoga. Mpira unaenda mbaba, unaenda kwa mlinda mlango. Mpira unaenda kwa mlinda mlango. Kwesi Kawawa amekwenda katika bench. Nafasi yake imechukuliwa na Abdul Twalib Msheri. Nafasi yake imechukuliwa na Abdul Twalib Msheri. Unadhani mwalimu amelenga nini? Kumtoa Kwesi Kawawa na kumuingiza Abdul Twalib Msheri. Nadhani amelenga tu kwa ajili ya kuongeza tu uzoefu na alichokifanya Kwesi Kawawa, golikipa namba 2 wa timu ya taifa Tanzania. Ni kitu kizuri na amekifanya kwa ubora zaidi katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili naona ameamua kumpa nafasi bwana mdogo Abdul Twalib Msheri, mmoja kati ya magolikipa ambao wako vizuri kabisa, lakini mmoja kati ya magolikipa ambao wana umri mdogo na wanatazamiwa kuja kufanya makubwa baadaye. Nadhani atapata uzoefu, lakini pia kuna kitu ambacho atakiwa anajifunza katika mchezo wa yeye, kwa sababu anajifunza na kujifunza kwenye, atajifunza kwa vitendo kile ambacho kinafanyika uwanjani, lakini pia kile ambacho kinaendelea katika uwanja, lakini pia kile ambacho kinafanyika katika mechi ya hii leo, mechi kubwa lakini pia mechi nzuri, lakini mechi moja ya kiume kweli kweli. Haya, sasa wanaondoka vijana wa timu ya Azerbaijan. No, ni vijana wa timu ya Mongolia wale. Hatari kweli kweli, lakini anakataa kwa uzuri kabisa. Novatus Dismas Miloshi kwake sasa. Faida Sufi anamtafuta nani? Abdul Suleiman Sop. Mpira unatolewa nje ule, inakuwa ni kurusha. Wanaenda kurusha vijana wa timu ya Taifa Stars haraka haraka. Faitoto na Mali anawekea na Sisopu. Sopu anaangalia cheza na Faitoto. Faira Sufi anamwekea Abdul Suleiman Sopu, anaingia ndani ya box. Suleiman Sopu anawekwa chini, lakini mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick ile. Suleiman Sopu alikuwa anaingia ndani kwa uzuri kabisa. Lakini experience ya beki jezi nambari 3 mgongoni, proved ameweza kumfanya asiweze sasa kupiga ile mpira. Sasa Ekvan anachukua ile mpira kupiga juu juu huko. Sasa moja mbili tatu anajivuta. Anaambia vijana wake sogeni mbele. Anapiga mpira moja juu juu, vijana timu ya Mongolia watafutane sasa. Anakataa sasa nani? Ni Himidi Mao Mkami katikati mwa uwanja. Novatus Faitoto anacheza sasa nani? Wanaondoka vijana wa timu ya Taifa Stars. Ni nani yule?
Eh, anatupika goal! Eh, Kevin John Mbappe! Kevin John Mbappe anachukua kamera. Eh, anataka kuwapiga wachezaji wenzake. Eh, jezi nambari 10 mgongoni. Eh, Kevin John Mbappe anaweza kumuita. Eh, amechukua ile kamera. Eh, kwa ajili ya kuweza kuwashuti wachezaji wenzake. Eh, Kevin John Mbappe. Eh, Kevin John Mbappe yule. Ah, sasa mimi nachukua ile kamera kwa ajili ya kukupiga picha ya kumbusho na wachezaji wenzake. Eh, kwa namna kile ambacho amekuweza kufanya. Dakika 48 ya mchezo tu. Eh, na wanyunyua vijana timu ya Tanzania Taifa Stars. Uliwekwa mpira mmoja mrefu kwa uzuri kabisa. Eh, Kevin John Mbappe akamchungulia mlinda mlango anakuja. Akaamua kumtanua zile mbavu. Eh, akaweka mpira kambani. Eh, Taifa Stars moja. Vijana wa timu ya Mongolia hawajapata kitu. Ni mchezo ambao kipindi cha pili umeanza katika aina yake kwa kweli. Eh, ruko pasi nzuri kabisa. Eh, na jezi nambari 23 mgongoni yule. Eh, Ben Stark ambaye ameingia kipindi cha pili. Eh, na moja kwa moja mpira sasa. Ah, akaokuwa kambani. Taifa Stars moja, Mongolia 0. Dakika 49 ya mchezo. Sasa wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia huku. Mpira unatolewa nje na kuwa ni kurusha. Daudi, ni goli la aina gani Taifa Stars wanalipata? Moja kati ya goli zuri sana. Bila shaka mwalimu ametoa maelekezo na maelekezo yameanza kufanyiwa kazi. Na unaona kabisa Kevin John Mbappe kwenye utulivu mzuri kabisa. Tofauti na kipindi cha pili umeona kabisa kwenye utulivu mzuri, lakini pia ile nafasi ambayo ameipata moja katika dakika za mwanzoni kabisa ameweza kuitumia vizuri kabisa, na unaona kabisa mchezo wao uko live kabisa, lakini pia mashambulizi yao. Masmi Roshi atafanya nini? Yeye ndiye wa kwanza anaingiza moja nzuri na kunakosha kule. Wanaanza moja kule sasa. Bado Novatus Mendes, Masmi Roshi anang'ang'ana kweli kweli. Amerudisha ile mali nyuma kucheza na Dennis Wakie. Dennis Wakia anamwechikea kule uzuri. Bado Dennis Wakia anatia utosi aina mwenyewe. Pana Kevin John still namuona ndani. Hapana, ni Faisal Santoto. Huyu ni Abdul Suleiman Sop. Simuoni ndani. Takuelezeni vizuri kama bado yupo ama la. Tia katika utosi. Aji Mnoga. Bendera ya Tanzania inaonekana kule juu kabisa kwenye. Bado Sopo anang'ang'ana. Sopo mwekea kule Feira Sufi. Wekea tena kwa Benis Wakie. Wanakosha ile mali. Juju anakontrol kule uzuri kabisa. Haya. Lakini Juma Mustafa anasema wow. Mesha Kiyudi anasema tayari huko. Joseph Peter anasema pambaneni pamoja sana. Alex Mangula sasa sijajua. Ni ndugu yake Samson ni Mbangula ama vipi. Huyu ni Mangula, yule ni Mbangula. Anasema piga hao. Juma Mustafa anasema tuongezee tena la ushindi. Shafii Twaibu anasema namna hiyo. Lakini Jorema Albert anasema jamani au pigeni. Mtangazaji upo sawa? Dope kutoka Qatar. Takuwa sawa nikipokea iPhone. Haya. Dakika ya 52. Mwamsi anasema kuna madhambi yametokea. Bado nina mambo kadhaa ya kukufahamisha kuhusu nchi ya Mongolia. Nikwambie mji wao mkubwa unaitwa Ulaanbaatar ambao una wakazi milioni moja, yani wakazi wa Kinondoni tu ndio wanakaa kwenye mji wa Baatar, wa Kinondoni tu. Haya, nakimbilia kule uzuri. Bado jezi namba 17 Umara ni miongoni mwa fullback mzuri sana, nimemchukua huyo. Novatus Dismas anaacha ile mali kuelekea kule Abdul Suleiman Sop, wajasimama vizuri. Kako utoe jezi namba 3 kule uzuri. Seji cheza nyuma kabisa kucheza na kwa Octavian. Octavian cheza na Sejir. Seji bado, Seji atafanya nini? Bado yeye na msitu wa watu cheza kuzuri na Octavian. Octavian anaacha ile mali kwa Umra. Ametupa eneo la katikati lakini bado anasema vizuri, anakosha kuipiga kule mbele na kimira kwa uzuri. Kenneth Juma anaanza na Abu Twari Visa Msheri. Huyo waga anakuwa na mzamza huyo. Anabutua moja ni kubwa kweli kweli na tiotosi kule. Bado anakimbilia Novatus Dismas anatia kunako pakacha. Zunguka na ile mali. Kikikiki zimekuwa ni nyingi, mali imetoka nje. Mji mwingine unaofuata kwa na wakazi wengi ni mji unaitwa Adnet ambao una wakazi 79696. Yaani ni wakazi wachache sana walio Kigamboni wanatosha. Lakini kuna mji mwingine wenye wakazi wengi ni Damshan wenye wakazi 72386. Mwingine ni Chaibansan ambao una wakazi 44
367 Sound ya Mongolia ina watu wapatao milioni 3 kwa mujibu wa sensa iliyopita. Ni nchi ya 19 kwa ukubwa duniani, lakini ni nchi ambayo ina wakazi wachache kwa sababu kubwa ina jangwa yabisi. Jangwa yabisi, kama hujanielewa jangwa yabisi maana yake ni kwamba sehemu kubwa sana ya ardhi, kwa maana asilimia 80 ni asilimia 80 ni barafu. Haya, anaondoka kule uzuri Beni Swakie. Beni mtoto Beni, wewe Beni wewe, cheza ile mali kule mwekea kule Aji Mnoga, kaikanyaga ile kamwekea tena Beni ameingia. Beni wekewa reli ile imetoka nje mali. Mamza anasema Beni umetendewa madhambi, lakini wanaenda kupongezana wa Mongoli, anasema ndio huyu Beni wewe uone kama ana rangi kama sie, mkabeni vyema japo ni Mtanzania. Hatuna shida na Kiswahili chake kwa sababu akiwezi kutusaidia sana. Sasa kuna wenzangu kutoka kule Ukerewe Kiswahili chenyewe tabu, lakini ni Watanzania. Anachukua ile mali ya Aji Mnoga, cheza na Beni Swakie, fundi wa boli kweli kweli Beni, cheza na Aji bado. Aji amembabaza mtu lakini bado Aji anang'ang'ana, zunguka anaacha kijiji chake, kaiacha kwa Beni. Aji kaitaka tena, rudisha nyuma kwa Octavian. Octavian ametoa sadaka, Faisal amekuwa kwanza. Faisal kamwacha mtu, Faisal anaingia box. Faisal kona bana, goal kick. Offside, kuna mtu tayari ameshajenga kibanda, lakini ilitengeneza nzuri zaidi, alikutana nayo Faisal katika maeneo mazuri sana, anaitenga ile Octavian ama Octavian. Hii yangu usije ukajisaulisha ndugu yangu, ameingia Togo jezi nambari 14 Togo. Hili ni jina ambalo nalimudu kabisa, kama la kimakonde fulani hivi. Makonde msije mkaandamana, tiotose eneo la katikati. Bado nangangana Bakari Nuruma Mnyeto, weka nafasi na hatari katika timu ya taifa Tanzania. Kama tagol kipa kule Abu Twalibu Isa Msheri, anasimama vema Abu Twalibu Isa Msheri. Naangalia weke wapi ile mali, cheza na Himid Mao Mkami, tiwa katika na tiwa katika pakacha, bado anazunguka ule uzuri, lakini anafika pale uzuri Lusaji Mwekenda. Benis Fakie katandikiwa reli ile kaikataa, anaondoka kule uzuri, pasi fyongo kweli kweli na jezi namba 12 na wanasimama vyema kabisa, jezi namba 12 Mitch, jezi namba 12 anaingia nafasi ana Msarai, naenda kuitenga ile mali ni Abu Twalibu Isa Msheri, jezi namba 11 bado naanza kule uzuri. Msheri watu wamekuja na kuaga na mzamza, huyu anaambia umetenda madhambi. Miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa na mzamza sana ni pamoja na Abu Twalibu Isa Msheri. Haya, jezi namba 9 ile kipande cha mtu kimeingia kipindi cha pili. Midroj alienda kumkaba Abu Twalibu Isa Msheri, mwenye janja nyingi. Kuna mchezaji mmoja wa Manchester United alikuwa anaitwa Chacharito, miongoni mwa wachezaji wa janja, hata jina lake likiwa linamaanisha kangedele kadogodogo, lakini kajanja janja kweli kweli, kimexican ndio gugu hapo baba. Anaondoka na nafasi kangedele kadogodogo, anaingia Beni Swakie na nafasi kule, bado simama vema, naamini Ngosu Msigo hiyo itakuwa imemshika babaya. Kaka ingia huko tafuta. Wanaanza moja Beni Swakie, lakini wanashindwa kusimama vizuri. Gatok simama vizuri, lakini mtu kawekwa chini, anaondoka na ndio umetenda madhambi. Novatus Dismas Muroshi anaambiwa wenyewe wekeni pale. Wanaanza moja kumwekea ule uzuri Gagunya, miongoni mwa wachezaji ambao mimi nishapitisha, fullback mzuri sana, amepiga kazi nyingi sana kuzuia hususan kipindi cha kwanza. Dakika ya 58 ya mchezo, bado mali ni moja bila. Tiwa Tosi ni hatari katika timu ya taifa Tanzania, kamata kule uzuri Ea Manula, Abu Twalibu Isa Msheri ananyanyua moja nzuri. Faisal amemkata mtu, kaitupa kule mbele kumwekea Abdul Suleiman Sopo, kama mtu atabaki imeisha hiyo. Suleiman Sopo anaambia umeotea muda mrefu sana.
Lazima nikamkamata katika wanaanza moja Tanzania, lakini pia kuna kitu ambacho wataenda kukipata kutokana na yale mabadiliko ambayo mwalimu ameweza kuyafanya, lakini pia kile ambacho amekilenga katika mchezo wa leo. Mae sasa vijana wa timu ya Tanzania Taifa Stars anaondoka sasa nani? Rusajo Kaga Mwekenda. Wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia sasa kwa uzuri kabisa na huko mpira kupembeni. Kumtafuta jezi nambari ngapi 23 mgongoni sasa ameingia kipindi cha pili. Anaamua kucheza mpigo mpira moja juu huku. Mpira na kwanza ni Abdul Bumsheri ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Quest Kawawa. Ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Quest Kawawa mlinda mlango nambari 2 anacheza na nani? Kennedy Juma kwake Midi Mkamao Mkami kwake Abdul Bumsheri Taifa Stars katika eneo lao. Anaamua kucheza na Captain Becker Bakari Nondo Mwamnyeto. Anacheza sasa na Abdul Bumsheri tena. Anaopiga mpira moja mrefu huku kumtafuta nani? Rusajo Elkaga Mwekenda. Haya sasa kwake Fire Supi Zanzibar Finest. Mchezaji wa Azam FC zamani akicheza Yanga Africans. Anakwenda sasa nani? Abdul Suleiman Sop. Anampunguza wa kwanza sasa. Sop anakwenda. Anapiga mpira katikati yule. Anakataliwa sasa. Sop bado ana mali. Anamwekeza sasa Zanzibar Finest. Anakwenda nani katika dala wanakataa kwa uzuri kabisa vichana wa timu ya Mongolia. Taifa Stars kipindi cha pili wamekuja kivingine kabisa. Wataki kulembalemba zile nafasi ambazo walikuwa wanazipata kipindi cha kwanza. Ni kama maneno ya mwalimu Sulemani Hamadi Moroko ama wa Korea kweli kweli. Namna kipindi cha pili wanapocheza sasa. Haya sasa kwa uzuri kabisa jezi namba 16. Rusajo Kaga Mwekenda. Ni Rusajo yule. Anacheza na Sop. Mchezaji wa Azam FC. Anaondoka Kevin John. Mwamuzi anasema ni offside. Mwamuzi anasema ni offside. Kevin John Mbappe. Unaweza kusema kwa nini alimiss kwenye mashindano ya AFCON? Unaweza kujiuliza kwa nini hakwetu kwenye mashindano ya AFCON? Na namna ambavyo anaoperate katika namba 9. Haya sasa wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia kwa uzuri kabisa. Anakataa kwa uzuri kabisa nani? Katikati mwa uwanja. Anakataa vinaofinya kwa uzuri kabisa. Anaweka kule lakini Captain Becker anakataa kwa uzuri kabisa huku. Zanzibar Finest anaofukuzia yule mbali amechelewa. Wanaopiga mpira moja juu huku. Himidi Mao Mkami wa kwanza anacheza na Novatus Dismas Mirosh. Anaisusa kumtafuta nani? Abdul Suleiman Sopo mpira unakuwa mwingi. Jezi namba 3 mgongoni. Provod anarejesha kwa Ektuvan. Nambari 1 mlinda mlango. Haya sasa. Anakataa kwa uzuri kabisa nani? Wanakwenda sasa bado vijana wa timu ya Mongolia katika eneo lao. Wanapiga mpira moja juu huku. Wanapoteza mali ile katika timu ya uwanja lakini bado wanasahihisha makosa. Mtu wa kwanza ni Kennedy Juma. Wilson anarudisha kwa mpinda mlango Abdul Bumsheri anabutua mpira moja juu huku. Wa kwanza ni katika ni sasa Novatus Dismas Mirosh. Mirosh anajichanganya mpira ule unatoka nje ni kwa ni kurusha. Jezi nambari 14. Anaingia kuchukua jezi na mtu nambari 14 Zayet. Anakwenda katika bench. Zayet anakwenda katika bench. Jezi yake inachukuliwa na jezi nambari 14 mgongoni. Haya sasa. Anaondoka vijana timu ya Mongolia. Haya mpira uko jezi nambari 14 anatoa ile mpira nje na kuanza kurusha. Anaenda kurusha ni nani? Rusajo Kaga Mwekenda. Rusajo Kaga Mwekenda. Yupo na mali sasa. Haya sasa Rusajo Kaga Mwekenda. Rusajo Kaga Mwekenda anaamua kucheza na nani sasa? Rusajo Kaga Mwekenda. Anapiga mpira moja juu huku, anakataa sasa. Sasa vijana wa timu ya nani? Haya sasa wanaondoka vijana wa timu ya nani? Hizi ndo sababu ambazo zimezifanywa na vijana wa timu ya Mongolia. Hatari katika eneo la timu ya nani? Haya sasa wanaondoka nani? Just number 23 mgongoni yule. Kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars. Anamwekea nani? Ni Haji Mnoga. Haji Mnoga na pesi kumtafuta. Ben Stark, Ben Stark yule. Ni kama amechukua kuchukua nafasi ya Chazi Mumba Kokola simuoni ndani. Nafasi yake imechukuliwa na Ben Stark. Ben Stark akitoa pasi ya usaidizi assist katika goli ambalo limefungwa na Kevin John. Unaweza kumuita Mbappe. Mpira ni wa kurusha sasa. Anaenda kurusha ni nani? Haji Mnoga. Anaanza na Ben Stark. Ben Stark anacheza na Haji Mnoga tena. Ana pesi mpira. Haji Mnoga ana mali bado, anamfinya mtu. Haji Mnoga anaamua kuondoka, anamcheza na Ben Stark. Sasa anaondoka vijana wa timu ya Mongolia mlinda mlango.
anaubutua mpira moja mjuju anakosea. Fetoto nafa, katika nafasi Faisali, Fetoto anacheza huku hatari kuna inakosa goli la wazi Kevin John Mbappe. Hey, what a miss, lakini mwamuzi anasema ni offside. Hey, hey, ilikuwa ni heka heka katika lango la timu ya vijana, timu ya Mongolia. Licha kuwa ni offside, lakini John Mbappe alipaswa kuaga mpira ule kambani. Eh, lakini ya kamis na mpira ukatoka nje. Mwamuzi anasema ni offside. Lakini offside katika picha za marejeo ilionekana kuwa katika tight angle kweli kweli. Ilikuwa ni tight angle. Sasa akitovana anapiga mpira moja juu huku. Vijana wa timu ya Mongolia watafutane. Wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni nani? Ni Bakari Nondo mwenye tu Captain Beka anakosea sasa. Wanaondoka piga juu kule anakataa Alibu Twalibu Msheri. Kwa uzuri kabisa Alibu Twalibu Msheri kutulivu wa hali ya juu. Anagoma ile mali. Haya sasa. Anaondoka nani? Himidi Mao Mkami. Anaopiga mpira juu juu kwa kwanza ni vijana wa timu ya Mongolia. Himidi Mao anasaisha. Anakataa nani? Rukazi Sojo Kerukaga Mwekenda. Nova kataliwa kwa uzuri kabisa na vijana wa timu ya Mongolia. Vijana wa timu ya Mongolia wamesikama lango la Stars. Nao ni kama wameamua kufunguka sasa. Kuna kitu wanakitafuta. Katika lango la timu ya Taifa Stars, Prime Sheria aliweka mpira chini aweze kupiga goal kick. Anaambia vijana wa timu ya Stars, sogeeni mbele. Niweze kuweka mali. Mtafutane huko huko. Anaamua kwanza na kwanza na Captain Beka. Captain Beka anaamua kucheza na Twalibu Msheri. Ni hatari sasa. Anafanya makosa. Mwamuzi anasema amechezewa mazambi. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Namna Stars ambavyo wana operate. Ni kama Stars wameamua sasa kuanzisha mashambulizi kutoka chini. Huoni kama inaweza kuwa hatari? Katika eneo lao. Inaweza kuwa hatari lakini pia inaweza kuwa ni salama kwa sababu ukiwatazama Mongolia na wenyewe wamechacharuka lakini huoni ule uhatari wao moja kwa moja. Kwa hiyo Stars kinachotakiwa ni kuongeza tu umakini, lakini unamuona bwana mdogo Abu Twalibu Msheri kwenye kiwango bora kabisa, lakini pia unaona kabisa safu ya ulinzi ya Tanzania pia imekuwa imara zaidi, lakini pia eneo lao la mbele pia utulivu na kusikanika pia kidogo, lakini tunaona utulivu kiongezeka. Kuna kitu kinaweza kutokea tena hapa sababu mashambulizi ni mengi yanaendelea kutokea katika kipindi cha pili. Sikuwa ni hatari. Katika eneo la timu ya vijana, timu ya Mongolia, Abdul Suleiman Sop akakosa utulivu. Sasa wanaondoka vijana timu ya Taifa Stars. Sasa anaondoka nani? Ni nani yule ambaye jezi namba ile anakataa kwa uzuri kabisa? Himidi Mao Mkami, lakini mwamuzi amesema ulimgusa kwanza miguu ndipo akacheza ule mpira, ni mazambi. Vijana wa timu ya Mongolia sasa wanapata mazambi. Napata ile faulu katika eneo lao. Sasa mmoja mbili tatu wanaangalia. Wao mpira wanaopata ni mbele mbele yao. Rorote linaweza likatokea katika lango la timu ya Stars. Haya sasa, moja mitatu anapiga mpira moja mrefu huku juu juu. Kwanza ni nani? Kwanza ni mlinda mlango Abdul Twalibu Msheri, mlinda mlango wa kikosi cha Yanga Africans. Anaubutua mpira juu juu huko. Kwanza ni Faitoto Faila Sofi, Zanzibar Finest. Anapiga mpira moja juu kumtafuta Abdul Suleiman Sop. Abdul Suleiman Sop, offside. Ilikuwa ni offside. Sasa wanaweka vijana wa timu ya Mongolia waanze. Haya sasa. Wanaweka chini mpira ule. Ilikuweza kucheza ile offside kuelekea katika lango la timu ya Stars. Anaangalia cheza na nani? Anacheza huko pembeni kumtafuta jezi namba 27 mgongoni. Amali yule. Sasa wanaondoka vijana wa timu ya nani? Mongolia wanaondoka katika timu ya uwanja. Mchezaji mmoja mko chini lakini ananyanyuka sasa, unatafuta mpira kutafuta upande wa pili huku juu juu. Nani sasa ni fullback yule? Anaweza kumuita Batali jezi namba 21. Anaamua kucheza katika timu ya uwanja. Anakosea lakini anasaisha. Wa kwanza anakuwa ni Kennedy Juma Ambassador. Sasa Kennedy Juma Wilson. Anaamua kumcheza nani? Haya sasa hatari katika lango la timu ya Mongolia. Kevin John Mbappe. Nafasi nyingine. Kevin John, what a miss. Anacheza kwa uzuri kabisa. Mlinzi yule. Ilikuwa uchopu juu. Lakini sasa anamwambia, anasema ni mazambi, anacheza vijana timu Ben Stark. Anamchezea jezi nambari 14 ambaye ameingia kipindi cha pili. Kevin John anakosa utulivu. Kevin John ilikuwa nafasi nyingine ya kuweza kuandika bao. Daudi,
kwa nafasi nzuri na nafasi adhimu kama Stars ingepatikana utulivu. Lakini kimtazama Kevin John Mbappe, bwana mdogo huyu kwenye kiwango kizuri sana, lakini kama akiendelea kuwa na utulivu kiasi hiki, unajiuliza sasa kwa nini anakosa utulivu katika eneo maeneo kama haya, lakini pia kwenye eneo ambalo anakuwa yuko peke yake kabisa. Kimtazama nafasi jinsi ilivyokuwa mabeki watatu, lakini pia alikuwa yuko yeye pamoja na Ben Stark, kwa maana kwamba kama angekosa yeye basi ilikuwa na nafasi ya kumpa Ben Stark na Wedrack na kitu chochote kingeweza kutokea katika dakika 60 za mchezo wa leo. Na unaona kabisa mpaka Ben Stark ameenda kuzalisha madhambi katika timu ya Mongolia. Ilikuwa ni heka heka. Unaambiwa katika zile nafasi za FIFA duniani, Mongolia wanashika nafasi ya 190. Mongolia wanashika nafasi ya 190. Lakini Taifa Stars wako nafasi ya 121. Kwenye zile ranki za FIFA wapo nafasi ya 121 vijana wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Na hilo ndo bao ambalo lilifungwa na vijana na kijana Kevin John. Sasa Ben Stark akiwa na mali mguni. Ben Stark anaamua cheza na nani? Anaamua cheza na Captain Fantastic. Captain Baker anaudulisha mpira kwa Captain Tribum Sherry. Anaamua kucheza sasa na Rusajo Kaga Mwaikenda. Haya sasa Rusajo Mwaikenda kwake nani? Abdul Suleiman Sop. Sop anaamua kuondoka na kijiji. Sop anaamua kucheza na Novatus Dismas kwake Zanzibar Finest. Anaukata mpira ule juu juu kumtafuta nani? Haya sasa Haji Mnoga katika space anaingia ndani ya box. Haji Mnoga ana mali. Anakataliwa kwa uzuri kabisa na vijana wa timu ya Mongolia. Pudov anapiga mpira juu juu lakini anakata nani? Haji Mnoga anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni mazambi. Amecheza haraka haraka kwa Imidi Maumkami. Kwa Kenovatus Dismas Milosh. Anayacha kwa Zanzibar Finest. Anakata mpira ule kwake kumtafuta nani? Abdul Suleiman Sopa anapiga mpira ile go! Dakika 61 ya mchezo. Dakika 61 ya mchezo nje ya box. Nje ya box anakunjuka shuti kali kweli kweli. Anakunjuka shuti kweli kweli. Unaweza kumwita Abdul Suleiman Sopu. Abdul Suleiman Sopu anachia fantastic machine. Far post. Mlinda mlango Xavani wa vijana timu ya Mongolia hakujua afanye nini. Hakuelewa afanye nini. Moja kwa moja far post, mpira unaenda. Unazama kambani. Ni goli la wanawake. Ni goli la viwango kweli kweli. Ni goli ambalo unaweza kumpongeza Abdul Suleiman Sopu. Ni goli ambalo unaweza kaenda ukweni na ukapewa mkebio wa mahali. Ni goli lenye hadhi yake. Nje ya box akakevu akamwona mlinda mlango akitazama ameingia ndani. Akaweka moja kwa moja mpira kambani. Taifa Stars 2 Mongolia bado hajapata kitu. Dakika 62 ya mchezo. Ni goli zuri kweli kweli, goli ambalo linafungwa na Abu Suleiman Sop, goli moja ambalo linafungwa kwa ufundi wa aina yake, lakini pia ufundi ambao umetukuka kweli kweli. Namuona kabisa alikuwa ni nje pale akaamua ni jaribu mwenyewe, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutoa assist lakini akaamua kufunga mwenyewe. Utaona kabisa haya magoli alikuwa akiyafunga zamani huko akiwa Coastal Union, lakini kwa hivi karibuni akiwa ndani ya klabu yake ya Azam FC hatujashuhudia hiki kitu, lakini leo hii tunakishuhudia katika mji wa Azerbaijan hapa Dalga Arena. Goli zuri lakini pia ni goli la pili la mchezo, lakini pia ni goli la pili kwa timu ya taifa Tanzania, kwa Taifa Stars. Yes, ni maamuzi magumu ambayo amefanya Abdul Suleiman Sop. Ni maamuzi magumu ambayo amefanya kweli kweli. Akaamua kukunjuka shoti nje 18 baada vijana wa Mongolia kwa amebana space. Hawataki kuachia funguo, akasema funguo iko wapi na mtaionyesha tu. Akaamua kushuti nje na anaweka mpira kambani. Taifa Stars 2 Mongolia bado hawajapata kitu. Haya sasa Abdul Suleiman Sop anaamua kucheza na Captain Fantastic, Captain Baker Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya sasa kwa Kerusajo Kaga Mwaikenda. Haya sasa kwa Zanzibar Finest Fire Sufi, mchezaji wa Azam, wa Azam FC zamani akicheza Yanga Africans. Kwa nani? Sasa vijana timu Taifa Stars wameamua kutakata sasa, wameamua kutulia. Wako kifua mbele mabao mawili kwa sifuri. Kipato huleta majivuno kweli kweli. Wako mbele kwa mabao mawili kwa sifuri. Hasa sasa Imidi Maumkami anaamua kucheza na Captain Baker Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto anaamua kucheza na Novatus Dismas Mirosh katikati mwa uwanja. Ni Zanzibar Finest
anamia mguguni sasa. Anacheza anacheza nambari 20 mgongoni. Zanzibar nani kwake nani yule? Novatus Dismas Miloš kwa Captain Baker. Captain Baker na mali mguni. Anapiga mpira juu kumtafuta Abdul Suleiman Sopo. Amerudi back kabisa sasa kuja kutafuta mipira. Ni kama sasa Stars wanataka kutuliza ile pressure ambayo alikuwa nayo. Zanzibar Finest. Ha sasa wanaondoka tena. Ni hatari anakataa kwa uzuri kabisa mlinda mlango. Ingepita ile sasa tungekuwa tunazungumza mengine. Hasa sasa timu ya Mongolia wana mali. Wanaamua kuondoka sasa. Wanaamua kutafuta uwezekano wa kurejesha bao hata moja. Ah maana wapo nyuma kwa mabao mawili sasa. Arsaje kaka Mwekenda amepoteza mali. Wa kwanza ni Juma Kennedy Juma Wilson. Kennedy Juma kwa Karibu Msheri. Karibu Karibu Msheri anaamua cheza nani? Anaamua kumtafuta Zanzibar nani? Ni Abdul Suleiman Sop. Anacheza na Arsaje kaka Mwekenda. Arsaje Mwekenda anaamua kutafuta sasa nani? Zanzibar nani? Ni Fetoto yule sasa Faira Sufi. Anacheza na Abdul Suleiman Sop. Abdul Suleiman Sop sasa anaamua kucheza nani? Himidi Mamu Kami team captain. Kwake Rusajo Kaga Mwekenda Taifa Stars wanatakata sasa. Katika mji wa Azerbaijan. Sasa wameamua kutakata Taifa Stars. Nani? Abdul Msheri. Anamtafuta sasa Rusajo Mwekenda. Haya sasa Rusajo Mwekenda anamtafuta nani? Abdul Suleiman Sop. Sop sasa kwake nani? Novatus Dismas Miloš. Abdul Suleiman Sop tena. Anamtafuta nani? Kennedy Juma. Kennedy Juma katikati mwa uwanja anapoteza ile mali lakini sasa isha wakosa bado. Wanao vijana timu ya nani Mongolia ni hatari katika lango timu ya Stars na kupiga mpira ule. Lakini mwamuzi anasema ni offside. Line 1 shuka la Kimasai lipo juu. Offside. Katika vijana wa timu ya Mongolia Stars bila haraka yoyote. Anayesungojea kupiga ule mpira ni alipotaribu Msheri. Kwani ni clear, kwani clear offside. Alisimama sekunde kadhaa. Akausubiri mpira alishuti lakini mlinda mlango alitaribu Msheri akakataa. Akasema sitaki nyavu zangu zitigishike. Haya sasa. Himidi Mamu Kami anamtafuta Rusajo Kaga Mwekenda. Rusajo Mwekenda. Rusajo anaondoka, anapenyika penetration pass. Inakataliwa kwa uzuri kabisa, anatoa nje mpira. Unakuwa ni wakulusha. Anaenda kurusha Rusajo Kaga Mwekenda kwake Sop. Mwamuzi anasema tulieni kwanza. Kuna mipira miwili ipo ndani ya uwanja. Haya sasa. Wanaondoka vijana timu. Haya sasa. Kwa uzuri kabisa anarusha mpira juu juu huku. Anawekwa chini lakini mwamuzi anasema sio mazambi, ni goal kick. Ni goal kick ile. Ni goal kick. Ektovan just number 1 kijana wa timu ya Mongolia huyu sasa ana mali mguuni. Anawaambia vijana wake tusogee juu kabisa, tusogee mbele, tusogee mbele. Tutafute bao na sisi. Tutafute bao, anapiga mpira moja juu juu huku sasa. Watafutane vijana wa timu ya Mongolia. Wa kwanza ni nani? Himidi Mamu Kami. Sasa anaondoka vijana wa timu ya Mongolia. Mwamuzi anasema na Zambia anaweka chini. Ni Zanzibar Finest Faira Sufi. Sasa anawekwa ya nani? Ben Stark ndani ya pitch. Anawekwa nini? What a miss. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Stars of Finest amechelewa kidogo pale. Kwa ajili ya kwenda kuweka ule mpira kabani. Haya sasa. Vijana timu ya Mongolia. Jezi nambari 16 mgongoni. Rusajo Kaga Mwekenda na Kennedy Juma. Rusajo Kaga Mwekenda anacheza nani? Sasa vijana timu ya Taifa Stars wanataka hata. Anacheza ule mpira na what a miss. Unapoteza ule mpira sasa, wanaondoka vijana timu ya Mongolia. Kwa uzuri kabisa katikati mwa uwanja. Jezi nambari 17 mgongoni yule. Lakini nani? Haji Mnoga anakuambia wapi uende. Anakataa kata kata huku. Haji Mnoga anafunga safari na kuondoka na kijiji. Haji Mnoga anaweka huku pembeni kwa Ben Stark. Haya sasa hatari katika lango la timu ya Mongolia. Inapigwa vipazi kundi ya tena na kataa kwa mdomo wake. Piga nini? Goal kick. Abdul Suleiman Sop. What a miss. Off target ile. Unaonekana kabisa Ben Stark kuna kitu amekuja kuongeza kwenye kikosi cha Stars. Daudi. Na kitu chanya sana ambacho mwalimu amekilenga leo hii, na ukiona ambacho Ben Stark anakifanya tangu ameingia leo hii, ameingia katika dakika hizi, kuna kitu ambacho ni positive kabisa. Lakini Abdul Suleiman Sop unamuona pia kwenye engo nzuri, na ni mtu ambaye anakaa kwenye position, kila mpira unapopigwa unamuona kwenye matukio sahihi kabisa. Kama singedondoka pale, unaona kabisa alikuwa kwenye engo nzuri ambayo ingekuwa ni ya kuipatia Stars goli. Yes sasa wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia. Lakini nakata kwa uzuri kabisa Haji Mnoga anaamua kucheza na Captain Baker Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya sasa nani kwake Kennedy Juma. Kennedy Juma anamtafuta nani? Rusajo Kaga Mwekenda. Mwekenda anapiga mpira moja mrefu huku offside. Lakini wanaishira ni offside, zaidi shairi kweli kweli.
ilionekana Zanzibar Finest yupo katika eneo la kuotea. Zanzibar Finest yupo katika eneo la kuotea. Haya sasa, wanataka kupiga ule mpira juu huku, lakini bado mlinda mlango bado mwamuzi hajaweza kuruhusu. Bado mwamuzi hajaweza kuruhusu. Bado mwamuzi hajaweza kuruhusu. Sasa ni side shot, fight out, alikuwa ametangulia kabisa mbele. Picha za marejeo zinaonyesha mchezaji mmoja wa Mongolia yuko chini, lakini mwamuzi anasema mali endelee. Haya sasa, nani huku? Jezi nambari 10 anapiga, lakini Rusajer Kaga Mwekenda anakataa. Bado anawekwa chini, mwamuzi anasema tuondoke. Sasa anaondoka Haji Mdoga kwake Zanzibar Finest, anakataa kwa uzuri kabisa. Ben Stark na mpira sasa kwake nani? Haji Mdoga. Haji Mdoga anaondoka. Sasa Kevin John. Kevin John ina nafasi. Kevin John. Kevin John. Kevin John anaweka. Go! Kwata mizi. Goal kick ile. Na fato zinisimasi, Mungu akupe nini? Yeye na nyavu. Ana opt kupiga nje. Ana opt kupiga nje na fato zinisimasi Miloshi. Anaweza kupiga nje kwa nafasi ya wazi kweli kweli, yeye kuandika bao la tatu. Lakini naona kabisa ilikuwa makusudi yake. Zanzibar Finest anakwenda katika bench. Faisal Abdul Fetoto. Fetoto anaenda nje. Fetoto anaenda nje. Mchezaji wa zamani wa Young Africans pamoja sasa hivi akicheza katika klabu ya Azam FC. Faisal Abdul Slim anachukua nafasi yake, anachukua na Moses Abraham. Moses Abraham anachukua nafasi ya Fetoto. Moses Abraham anachukua nafasi ya Toto, lakini Himidi Mao Mkami anakwenda katika bench. Himidi Mao Mkami anaenda katika bench. Yahya Zaid. Yahya Zaid mchezaji wa Azam FC. Ilikuwa nafasi ambayo Kevin John hakutaka kufunga. Alitaka weka waweke wao wafunge. Lakini wakaopti kupiga nje. Ilikuwa nafasi ya wazi kweli kweli. Ilikuwa nafasi ya kuweza kuandika bao lingine. Kevin John hakutaka kuwa mchoyo. Hakutaka kuwa mchoyo. Haya sasa, wanaondoka na vijana timu ya Stars. Haya sasa, nani huku? Anapoteza mpira kwa uzuri kabisa, lakini anapoteza ule mpira. Wanaondoka vijana timu sasa ya Mongolia. Mongolia wanapiga mpira ule nje na kuwa ni wakurusha. Anaenda kurusha Haji Mnoga haraka haraka, hataki kupoteza muda. Haji Mnoga. Haji Mnoga anaondoka kupiga kwake sasa nani? Yahya Zaid. Yahya anaamua kucheza na captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga mpira moja juu huku. Sasa wa kwanza ni nani? Sasa Ben Stark anaondoka na mali. Ben Stark. Ben Stark na mali anampunguza mtu wa kwanza. Wa kwanza ni nani sasa? Moses Abraham anarudisha mpira kwa mtu nani? Nofatus anaisusa. Anamwachia Yahya Zaid. Yahya Zaid anajaribu kucheza na nani? Rosajer Kaga Mwekenda kwa Abdul Suleiman Sop. Kwenye super performance leo Abdul Suleiman Sop anaamua kucheza sasa kumtafuta Haji Mnoga ndani ya box. Haji Mnoga anapiga vipasi, wana kwanza ni vijana wa timu ya Mongolia. Wanaondoa katika hatari. Haji Mnoga lakini bado anayo. Anayo sasa, anaondoka Yahya Zaid. Yahya Zaid anajaribu kucheza na Kennedy Juma. Kennedy Juma sasa anaondoka sasa Abdul Suleiman Sop. Abdul Suleiman Sop anamwekea nani? Anaondoka Sop. Sop anawekwa. Anakataa kwa uzuri kabisa vijana wa timu ya Mongolia, lakini bado heka heka. Lango la Mongolia kabisa linahitaji maombi msikilizaji. Kwa namna ambavyo linapirikwa pumzi ya moto. Linahitaji maombi kweli kweli. Ilikuwa nafasi ambayo Novatus Dismas ilikuwa yeye tu aweke mpira kambani. Ilikuwa nafasi ambayo ni yeye tu na nyavu, lakini mpira ukaenda nje. Mwamuzi anasema ni mazambi sasa. Moses Abraham amemchezea mazambi mchezaji wa timu ya Mongolia. Moses Abraham. Haya sasa, anaondoka vijana wa timu ya Mongolia. Jezi nambari 10 na nani yule? Pluvot anaondoka na mali. Jezi nambari 17 mgongoni sasa Amar. Amari ana mali sasa, anamwangalia aweke nani. Amari anaondoka katikati wa uwanja. Okon. Wanaondoka vijana wa timu ya Taifa Stars. Anaweka mpira huko sasa kumtafuta nani? Kevin John Mbappe. Anamwekea Ben Stark. Ben Stark on space. Ananyaka mlinda mlango kwa uzuri kabisa. Ben Stark on space. Mlinda mlango anaamua kunyaka ule mpira. Wanaondoka vijana Stars. Haya sasa, vijana Stars watakata Yahya Zaid. Yahya Zaid anaamua kucheza na nani? Anamtafuta Haji Mnoga. Haji Mnoga.
Haji Mnoga na Mali Mguni. Haji Mnoga na mwangalia weke nani sasa. Haji Mnoga. Haji Mnoga anaamua kucheza nani. Haji Mnoga bado anatakata kwa uzuri kabisa. Kumtafuta Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto. Anaamua kumwachia Abdul Twalib Mshel. Abdul Twalib Mshel kumtafuta Novatus Dismas Milos. Novatus Dismas anaamua kucheza na nani? Na Kennedy Juma Wilson. Anaamua kucheza na nani? Nova tena. Katikati mwa uwanja Moses Abraham. Anaamua kucheza na nani? Na Bakari Nondo Mwamnyeto. Anaweka pembeni kumtafuta kwa nani? Ben Stark kwa uzuri kabisa. Taifa Stars wako mbele kwa mabao mawili kwa sifuri dakika 75 ya mchezo. Sasa nani? Rusajo nani? Kaga Mwekenda. Anaamua kuongea Abdul Suleiman Sof on space. Anafinya watu wawili lakini anakataliwa kwa uzuri kabisa. Kevin Chota na mbiu ungeweka pale. Right side zungekuwa tunazungumza mengine. Ungeweka pale. Ektuvan. Anaanza moja kwa haraka haraka kwa uzuri kabisa. Katikati mwa uwanja wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia. Mongolia kwa uzuri kabisa. Anakataliwa kwa uzuri kabisa vijana. Nani? Haya sasa wanaondoka Stars. Anapiga mpira moja mrefu huku sasa. Haya on space. Abdul Suleiman Sof. Anaweka goal! Haki ya Mungu. Ile nafasi ambayo imepoteza. Ile goal limefuta. Alipoteza nafasi ya wazi lakini save kwa tulivu hali ya juu. Novatus Dismas Milos. Mchezaji wa Shakhtar Donetsk nchini Ukraine. Anaandika bao kwa uzuri kabisa. Abdul Suleiman Sof on space akawapunguza. Akaweka mpira kambani. Alisusa mara kwanza. Akaamua mwachie Sof. Sof hakuwa na hiana. Wakanyosha mikono wakizani offside. Offside ile lakini kumbe mlinda mlango alikuwa ametokea. Mwamuzi akasema it's offside. Akaweka mpira kambani kwa uzuri kabisa. Moja kwa moja akapiga pesi ikazama kambani. Taifa Stars dakika 76 tatu. Novatus Dismas analika bao la tatu. Yes, kufanya kosa sio kosa lakini kosa ni kurudia kosa. Novatus Dismas ameclear kile ambacho amekifanya dakika kadhaa zilizopita na amekifanya kwa usahihi kabisa kwenye eneo zuri ambalo mabeki wamechanganyikiwa, mabeki wanaulizana kwamba hii ni offside lakini ni mwamuzi akasema ni eneo ambalo mpira unatakiwa endelee kuchezwa. Anafunga goli moja zuri kweli kweli na ni bao la tatu la mchezo lakini ni bao la tatu kwa timu ya taifa ya Tanzania. Bila shaka kuna kitu cha kuendelea kujifunza hapa lakini pia kuna kitu ambacho Tanzania inakipata lakini pia Tanzania itaendelea kuwa kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa FIFA hususan katika nafasi za juu zaidi na katika nafasi ambayo ipo sasa hivi nafasi ya 121. Mashabiki ambao wamejitokeza kuishangilia timu ya taifa Tanzania unaona kabisa bendera ya Tanzania inaendelea kupepea lakini pia wanaendelea kushangilia kwa ukubwa zaidi japo mashabiki ni wachache lakini pia wale ambao wapo unaona kabisa vibe lao liko moto kweli kweli. Hasa sasa wanaondoka vijana wa timu ya Taifa Stars. Hasa sasa anachukua mpira kwa kuzuri kabisa. Jezi nambari 16 mgongoni. Anaitwa Rusajo Kaga Mwekenda. Anamwekea Abdul Suleiman Sop. Katika performance leo naweza nikasema Abdul Suleiman Sop anaweka ndani. Kumtafuta nani? Anapiga kwa uzuri kabisa Ben Stark lakini mpira ule unagoma. Ni Kevin John Mbappe yule. Naweza kusema leo man of the match kwangu mimi. Namchukua Abdul Suleiman Sop. Katika top super performance ambayo umeonyesha goal moja assist moja mpaka hivi sasa dakika ya 78 ya mchezo. Dakika ya 78 ya mchezo Taifa Stars wanapata mabao matatu katika mechi saba zilizopita. Taifa Stars hakuwahi kupata ushindi katika mechi saba zilizopita. Taifa Stars hakupata ushindi. Nakumbuka mshindi wa mwisho ulikuwa dhidi ya Niger. Goli pekee la Simon Hepgod Msuva ndio liliweza kupatia ushindi lakini leo wapo mbele kwa mabao matatu kwa sifuri. Sasa Nova Miroš anaamua kucheza nani? Haya zaidi sasa anamtafuta Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto katikati mwa uwanja. Moses Abraham na Mali Mguni. Mpira unatoka nje ule unakuwa ni wakurusha. Haya sasa wanaenda kurusha vijana timu ya Mongolia. Namuona mtu mwingine ananyiriwa katika bench. Jezi nambari 12 mgongoni. Abdul Suleiman Sop anakuwa katika bench. Abdul Suleiman Sop akiwa katika super performance. Mwalimu Ahmed Moroko anakuambia njoo pumzike kijana. Anatoka Abdul Suleiman Sop. Anaika Tariq Yusuf amechukua nafasi ya
Abdul Suleiman stop Tariq Yusuf. Tariq Yusuf jezi nambari 12. Haya sasa wanaondoka vijana wa timu sasa ya Mongolia. Kuzuri kabisa. Kuzuri kabisa sasa. Vijana wa timu ya Mongolia sasa wanaokata kuzuri kabisa na wanafanya makosa ya Kennedy Juma. Ni hatari katika lango la timu ya Stars. On space. Go! Pia mlo ndio panje. Eh anakosa kwa kuzuri kabisa. Okon jezi nambari 23 yule. Amekosa utulivu. Amekosa utulivu. Light kama angetulia. Abdulibu Mshale alikuwa ameshatoka langoni. Ilikuwa ni yeye tu kuchagua yengo. Na kuweka mpira kambani. Kennedy Juma alifanya makosa yale. Alifanya makosa yale. Ule mpira umekatika. Umeenda nje. Abdulibu Mshale sasa. Sasa anaangalia sasa amwe kucheza na nani. Anaambia vijana wake sogeni mbele. Sogeni mbele sasa. Anaopiga mpira juu juu huku. Sasa kumtafuta nani? Wa kwanza Novatus Dismas Milosh. Haya Nova anarudisha sasa. Hakumtafuta nani? Alibutwalibu Msheri. Anaopiga juu juu huku mpira ule. Kwake Haji Mnoga. Haji Mnoga anakata vijana timu ya Mongolia. Haya sasa anaondoka vijana timu ya Taifa Stars. Haya sasa nani? Arusaje Kaga Mwekenda anaweka ya Haya Zaid. Haya sasa Tariq Yusuf ndani ya box. Tariq Yusuf anakataliwa na vijana wa timu ya Mongolia. Mpira unatoka nje ule. Mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick. Dakika 81 mchezo. Tanzania Taifa Stars wapo mbele kifua mbele. Kwa mabao 3-0 mpaka hivi sasa. Mpaka hivi sasa jezi nambari 10. Anakwenda katika bench. Anaingia jezi nambari 4. Vijana timu ya Mongolia wanafanya mabadiliko haraka haraka. Tulizo anataka kupata bao la kufutia machozi. Haraka haraka mwalimu anafanya mabadiliko. Hector Van. Mlinda mlango wa timu ya Mongolia sasa. Anajivuta 1-2-3 huku. Aweze kupiga mpira juu juu, anapiga mpira moja juu juu kusaza vijana timu ya Mongolia watafutane sasa. Wa kwanza anakuwa ni Haji Zaidi katikati mwa uwanja. Charles Mwambwa anakataliwa kwa uzuri kabisa. Wa kwanza ni Haji Mnoga. Haji Mnoga anafinya mtu. Haji Mnoga anakwenda sasa. Anamwekea kwake nani? Novatus Dismas Milosh. Nova Milosh sasa. Anamwekea Tariq Yusuf anachukua mali ile, lakini mpira unakuwa mwingi umetoka nje, umekuwa ni goal kick. Sasa kwa uzuri kabisa. Ektovan ameanza haraka haraka. Hana ana haraka haraka wapo nyuma kwa bao 3. Anaopiga mpira moja huko, kwanza ni Yahya Zaid. Yahya Zaid sasa anaamua kucheza na Haji Mnoga. Haji Mnoga anaamua kumwekea nani? Charles Mombo na Mali Mguni. Charles Mombo anafinya kwa uzuri kabisa. Anamhangaika kweli kweli. Anaopiga mpira kumtafuta Tariq Yusuf, lakini mpira unatoka nje. Inakuwa ni goal kick. Taifa Stars. Daudi anaweza kusema hawapoi. Bado wanaendelea kupeleka mashambulizi hatari katika lango la timu ya Mongolia. Taifa Stars hawapoi wala hawaboi. Shughuli ambayo wanaifanya leo hii ni shughuli moja ya kiume sana. Unaona kabisa kinachoendelea leo hii ni moja kati ya shughuli moja safi kabisa, shughuli moja ambayo tamu kweli kweli. Unajiuliza shughuli hii ilikuwa wapi kuoneshwa juzi kati ya mechi dhidi ya Mongolia, lakini unaiona leo hii dhidi dhidi ya Bulgaria tukuiona, lakini leo dhidi ya Mongolia tunaona shughuli moja nzuri kweli kweli, moja kati ya mechi safi, moja kati ya mechi ambayo imetulia kwenye kiwango bora kabisa, wachezaji wametulia kwenye kiwango bora kabisa, lakini pia mwalimu anawapa maelekezo, na bila shaka maelekezo ya kile ambacho wamekifanya wanakifanya mwalimu amewaweza kuwa coach vizuri kabisa. Naona kabisa kwenye kiwanja mazoezi kuna kitu ambacho mwalimu amekiongeza hapa ambacho wachezaji wanakifanya kwa uzuri kabisa, kila mtu kwenye super performance, lakini pia wanakifanya kile ambacho Watanzania wanafurahia kila sehemu walipo, pande zote zile za Tanzania, lakini pia nje mpaka Tanzania, Watanzania wote ambao wanafuatilia, lakini pia ambao wanasikiliza kupitia Bahari ya TV. Sasa Tariq Yusuf Tariq jezi nambari 12 mgongoni, akichukua kuchukua nafasi ya akiingia kuchukua nafasi ya Abdul Suleiman Hamisi Sop. Sasa kwake nani? Kennedy Juma Wilson. Kennedy Juma kwake Alibutwalibu Msheri. Anachukua mpira kumtafuta nani? Rusaje Kaga Mwekenda. Sasa kwake nani? Katikati mwa uwanja ya Haya Zaidi. Anapiga mpira moja mrefu sasa kumtafuta nani? Tariq Yusuf. Atawai mpira? Yes, amewai. Tariq Yusuf anafinya mtu. Anakataliwa kwa uzuri kabisa. Wajana timu ya Mongolia katika eneo lao wanaamua kubutua mpira mbele sasa. Katika nani anakataliwa kwa uzuri kabisa. Rusaje Kaga Mwekenda. Anakataa. Sasa Chazi Mombwa anaamua kucheza na Tariq Yusuf. Tariq Yusuf sasa. Tariq Yusuf sasa. Yes. Kwa kina Rusaje Kaga Mwekenda anaamua kucheza nani? Anaamua kucheza sasa na Yahya Zaidi. Kwa uzuri kabisa anamfinya mtu. Kwa kina Novatus Dismas Milosh. Milosh sasa. Anaamua kumtafuta nani? Sasa Kevin John Mbappe. Kevin John Mbappe. What a miss.
anakosea kwa uzuri kabisa, anakataa kwa uzuri kabisa. Ah, vijana timu ya Mongolia ilikuwa na nafasi ya Kevin John shoot, angepiga shoot moja kwa moja, piga mwa ule. Tungezungumza mengine tena hapa. Tungezungumza mengine hapa kweli. Ah, sasa anakataa kwa uzuri kabisa, vijana wa timu ya Mongolia wanakwenda. Anatafuta kule jana ni Gunan Ganti. Anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mazambi. Bakari ni aji mnoga, Bakari nondo mwa mnyeto. Bakari nondo mwa mnyeto anaweka mtu chini. Na mchezo mchezaji wa Mongolia bado yupo chini. Mchezaji wa Mongolia bado yupo chini. Akiendelea kuugulia maumivu. Lakini watu wa huduma ya kwanza bado hawajaingia. Ameshanyanyuka sasa. Mwamuzi anasema weka mpira hapa. Muweze kupiga pigo hili. Bakari nondo mwa mnyeto. Amevaa ule usinga unahoza baada ya midi mau mkami kutoka. Captain Baker. Haya sasa. Wanajivuta vijana wa timu ya Mongolia, jezi nambari 17 mgongoni. Unaweza kumuita Amal. Anafuta ile pumzi sasa. At least aweze kupata bao lolote. Haya sasa, moja mitatu. Anapiga mpira juu huko. Wa kwanza ni Kevin nani? Ni Arbu Faribu Mshell. Kwa uzuri kabisa. Nyaka mpira ule kama nyani. Haya sasa. Kwa uzuri kabisa Arbu Faribu Mshell anaangalia sasa nani? Anaanza na Rusajo Kaga Mwaikenda. Haya, Rusajo anaamua kucheza nani? Na Omar Abraham katikati mwa uwanja. Novatus Dismas Miloš anamfinya mtu kwa uzuri kabisa. Haya sasa. Nova Miloš. Anamweka bado mao Nova anayo mali mguuni. Nova anapiti kucheza nani? Na Yahya Zaid. Haya sasa bado. Kwake nani? Mots Abraham. Kwake Rusajel Kaga Mwaikenda. Haya sasa Rusajel Kaga Mwaikenda. Anamtafuta Tariq Yusuf. Haya sasa Tariq Yusuf. Anarudisha mpira kumtafuta nani? Kennedy Juma Wilson. Kennedy Juma anamua kucheza na Ayub Tufayibu Mshedi. Taifa Stars katika eneo lao sasa wanatakata. Anapiga mpira kumtafuta nani? Kumtafuta Rusajel Kaga Mwaikenda katika defensa kwa uzuri kabisa. Yahya Zaid. Kwake na Novatus Dismas Miloš anarudisha mpira kumtafuta nani? Abdul Mshele. Taifa Stars wametakata sana katika eneo lao. Haya sasa, anaondoka nani? Anapiga ile pasi kumtafuta nani? Ben Stark, mpira unatoka nje unakuwa ni wa kurusha. Anajichanganya mwenyewe pale. Haji Mnoga. Amejichanganya mwenyewe. Haya sasa, katika eneo lao vijana wa timu ya Mongolia sasa wanajichanganya. Morris Abraham anamwekea nani? Nova anakataa kwa uzuri kabisa, anaondoka sasa. Ni hatari sasa katika eneo la timu ya Stars. Jezi nambari 12 mgongoni ni Okoni yule sasa, lakini wa kwanza ni Nova Miloš. Nova anakataliwa. Yahya Zaid, Nova tena anarudisha kumtafuta Captain Baker, anakosea. Wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia, anapiga kijishuti huku, lakini wa kwanza kwa maduidu, kwa madahda. Unaweza kumuita Ali Faribu Msheri, mlinda mlango wa Young Africans. Anacheza sasa nani? Kwake nani? Yusuf Tariq. Tariq Yusuf anapiga mpira huku juu juu sasa kumtafuta Ben Stark. Ben Stark on space. Ben Stark sasa, wachezaji watatu kwa watatu sasa. Ben Stark anapiga basketi vile. Anakosea. Anakosea. Walikuwepo wenzake huku, walikuwepo Tariq Yusuf. Alikuwepo mmoja na Kevin John Mbappe. On space. Offside. Offside. Vijana wa timu ya Mongolia. Bado dakika mbili tu kukamilisha zile dakika 90. Bado dakika mbili. Dakika ikiwa ni 88 ya mchezo. Taifa Stars wapo kifua mbele kwa mabao matatu. Kwa bila. Haya sasa. Bakari nondo mwa mnyeto, Captain Baker. Kwa uzuri kabisa. Kumtafuta nani? Haji Mnoga anaamua kucheza na Mots Abraham katika ndugu wa uwanja. Anacheza sasa Tariq Yusuf. Tariq Yusuf anaondoka. Tariq Yusuf anakati in. Anawekea Rusajo Kaga Mwaikenda. Taiwai. Amewao piga free pass. Goal kick. Pia goal kick yule. Yes, ilikuwa offside. Alikuwa yuko mbele kabisa. Line 1 kasema, "We, unaenda wapi?" Okay, umeotea. Haya sasa, vijana wa timu ya Mongolia wanaondoka. Kwa uzuri kabisa. Okon anaamua kucheza na Gant. Lakini bado vijana timu ya Taifa Stars wanaenda kutafuta mali. Anajichanganya mwenyewe katika eneo lao. Pivot sasa. Haya sasa wanaondoka vijana timu ya Mongolia. Haya kwa uzuri huku pembeni sasa wanaondoka. Yule nani? Ni hatari kweli. Anapiga vipass.
lakini wa kwanza ni Kennedy Juma Wilson. Lakini bado Gantu, Ganti ana mali mguni, anamwekea nani, anarudisha nyuma huku juu kwa uzuri kabisa. Kumtafuta nani? Amar. Amari ana mali sasa, anamwacheza na nani? Anamzungusha nani? Anamzungusha ni yule ni Kevin John Mbappe. Mpira unatoka nje na kwani wa kurusha. Wa kwenda kurusha ni Haji Mnoga. Haji Mnoga sasa. Haji Mnoga anamrusha nani? Dakika tatu za nyongeza. Kufidia fidia zile dakika ambazo zimepotea katika dani ya dakika 90. Posho official anaongeza zile dakika tatu. Dakika tatu za nyongeza sasa. Wanaondoka vijana na timu ya Taifa Stars. Yahya Zaid anaamua kucheza na Kennedy Juma. Kennedy Juma kwake nani? Anamtafuta nani? Rusajo Kaga Mwaikenda. Rusajo Kaga anaamua kucheza na Tariki Yusufu. Kwake Rusajo Mwaikenda. Anaamua kucheza na Yahya Zaid. Katikati mwa uwanja kwa uzuri kabisa. Control Mardad. Haya sasa anampunguza mtu Yahya Zaid. Anaamua kucheza na Yahya Zaid sasa. Haya sasa anaondoka nani? Kumtafuta nani? Ya nani yule ni Kevin John Mbappe on spot performance. Anapiga mpira sasa kumtafuta nani? Ben Stark. Anamfinya mtu kuzuri kabisa lakini anakataa. Kile kikoi kingekubali. Ingekuwa ni mengine. Zile dakika tatu. Moja tunayo sasa imeondoka. Haya sasa vijana wa timu ya Taifa Stars. Haji Mnoga. Haji Mnoga. Haya sasa anaamua kucheza nani? Yahya Zaid. Katikati mwa uwanja. Yahya Zaid kwake kumtafuta nani? Captain Beka Bakari Nondo anamtafuta Rusajo Kaga Mwaikenda. Rusajo Mwaikenda anamtafuta Tariq Yusuf. Jezi namba 12 mgongoni. Tariq Yusuf katikati yao anapita lakini unakataa. Watatu kwa moja ni kitu ambacho hakiwezekani. Haya sasa anaondoka vijana wa timu ya nane. Yupo na Kennedy chini ya ulinzi wa Kennedy Juma Wilson Ambassador. Kennedy Juma Ngosh anamchezea mtu mazambi. Kennedy Juma ameonyeshwa kadi ya njano. Kadi ya njano Kennedy Juma. Kennedy Juma anapata kadi ya njano. Aliweza kumgonga na kile kiwiko. Alimgonga na kile kiwiko zaidi ya mara mbili. Amewekwa chini sasa. Mpira ni mazambi. Ni eneo la hatari kweli kweli kwa Taifa Stars. Na ikiwa imesalia dakika moja kuweza kutamatika kwa mchezo. Ikiwa imesalia dakika moja tu. Ikiwa umesalia dakika moja tu kutamatika kwenye mchezo wa leo. Haya sasa anajivuta moja mbili tatu kuweza kupiga ile faulo. Anajivuta moja mbili tatu. Haya sasa anapiga mpira moja juu huku. Hatari kweli kweli. Lakini wanakataa vijana wa timu ya Taifa Stars. Bado kuna nani yule? Anapiga mpira juu huku, anakataa kabisa. Alipotwali bumsheli. Anaitaka clean sheet leo. Anaitaka clean sheet. Sasa anaanza mpira kumtafuta Rusajo Kaga Mwaikenda. Anapiga mpira juu kwake Novatus Dismas Mirosh. Nova anapoteza mpira ule sasa. Wanaondoka vijana wa timu ya Bulgaria. Bulgaria wameamka sasa wakati dakika zimeisha. Wanakumbuka step. Ingali muda umeisha sasa. Wanakumbuka step zimesalia sekunde tu. Yes, dakika tayari zile zimetamatika. Tunasubiri tu kudra ya muamuzi. Tunasubiri tu kudra ya muamuzi hapa. Aweze kufanya yake. Haya sasa. Wanaondoka vijana wa timu ya Mongolia. Haya sasa nani anakataa kwa uzuri kabisa mpira unakuwa ni wakurusha. Anachukua mpira ule sasa ni Rusajo Kaga Mwaikenda. Dakika 90 zimetamatika msikilizaji. Dakika 90 zimetamatika. Taifa Stars. Wakipata ushindi. Ushindi mnono kweli kweli, ushindi wa mabao matatu kwa sifuri. Katika super performance. Abdul Suleiman Sop. One goal, one assist. Huku goli lingine likifungwa na Kevin John. Huku goli lingine likifungwa na Novatus Dismas Miloshi. Dakika 90 zimetamatika. Alibutwalibu msheli. Vijana wa timu ya Mongolia hawaamini kile ambacho wamekipata. Hawaamini kile ambacho wamekiona. Hawakutarajia kukutana kile kitu ambacho wamekipata sasa. Taifa Stars. Katika michezo miwili ya FIFA series mmoja wamepoteza. Mmoja wameshinda mabao matatu kweli kweli. Hii ndio goli la kwanza. La Kevin John Mbappe. Alimtanua mlinda mlango mbavu. Akaweka mpira kambani. Wazuri kabisa. Aliweka mpira ule kambani. Kevin John Mbappe. Na hili ndio goli la pili. Umaridadi wa Abdul Suleiman Hamisi Sop. Alikat in. Akakevu. Akamwona mlinda mlango. Akakevu anaingia ndani. Nje ya box. Akaweka mpira ndani. Na mpira ukazama ndani. Lakini goli la tatu limefungwa na Novatus Dismas Miloshi.
Novak weka kamba kwa uzuri kabisa, baada muda mfupi mchanjo uliopita aliweza kufanya kosa, lakini akaamua kusahihisha kosa na akaweka mpira kambani. Mimi niseme sina la ziada. Anakurejesha kwake Daud Martin. Aendelee na uchunguzi uliotukuka. Wa dakika 90 za Taifa Stars zidi ya Mongolia. Kwa heri kwa sasa. Na mimi FIFA Series 2024 msikilizaji, katika nchi ya Azerbaijan, katika mji wa Baku, lakini pia katika uwanja wa Dalga Arena. Mechi moja safi kabisa, mechi moja ya kiume imemalizika, Taifa Stars wakiondoka na ushindi wa magoli matatu dhidi ya timu ya taifa ya Mongolia. Tukija kufahamu tathmini ya kile ambacho kimepata kujiri msikilizaji ndani ya dakika 90, kipi kimeweza kufanya Taifa Stars waweze kuibuka na ushindi wa magoli matatu, lakini pia kipi kimewasibu Mongolia mpaka wameweza kuibuka hajapata goli lolote. Nipitie lakini kile ambacho mkiandika msikilizaji. Agnes Venus anasema Stars piga hao goli 4, wampiga goli 3, nadhani maombi yako alikuwa yanaelekea kuwa sawa. Mr. Wachenga anasema ana enjoy ball nikiwa Pemba Mozambiki, lakini pia Joyce Bayo anasema napata kio Bukoba Kagera kule, lakini Jumanne Juma anasema hawa ilikuwa wale 5, lakini Mr. Wachenga anasema nashukuru kwa ujumbe wako, andika ujumbe mmoja tu nami nauona kwa uzuri kabisa. Dustin Jones anasema hakuna timu Mongolia wanajua kula nyoka tu wale. Sawa. Osia Modest anasema vibonde vyetu, lakini Paul Thomas anasema leo wameingia kwenye 18 zetu watakoma, amecheka kidogo pale. Lakini Medius Jonas anasema anatakiwa anatokea kanda ya ziwa Bukoba, anasema anatakiwa timu ya taifa ya Tanzania ushindi, lakini anasema huyu Ali bin Haji anasema kweli tena hao wabovu zaidi yetu hao ni wa kuwapiga 10. Sawa. Nikupe tathmini ya kile ambacho kimepata kujiri msikilizaji. Niko na Silvanus Kalangula hapa tukihakikisha kwamba dakika 90 nazipata kwa utulivu na wa hali ya juu kabisa. Silvanus, tumeshuhudia mchezo. Kipi kimewafanya Stars waweze kupata matokeo katika kipindi cha pili? Katika kipindi cha kwanza mechi imalizika bila, kipindi cha pili wanaibuka na ushindi wa magoli matatu. Kilichobadilika second half ni zile nafasi zilizotengenezwa Taifa Stars wameweza kuzitumia. Of course tumeona kuna moja kati ya nafasi ya dhimu ambayo unakuwa tu dismiss aliipata goli likiwa liko empty, na nafikiri nilizungumza mwanzoni hakuna hati ngumu kama hati ya kuscore, tofauti na kudefend. Unaona mtu yuko kwenye nafasi nzuri lakini aliweza kukosa goli. Lakini Taifa Stars second half waliendelea kutengeneza nafasi nyingi zaidi kama ambavyo walifanya first half, ila second half wamekuwa deadly, wamekuwa hatari zaidi kwenye lango, na ndio maana unaona magoli yao yameweza kupatikana. Of course substitution ya Ben Stark imekuja kuongeza kitu cha ziada sana. Angalia goli la kwanza, pasi wanapigiana Faisal Salum pamoja na Ben Stark. Ben Stark anamwekea kwenye njia Kevin John. Kevin John anaenda kwa sababu yuko na act nzuri ya ufungaji, anaenda ana score goli, tunarudi kati. Lakini pia Kevin John ameichachafya sana hiyo safu ya ulinzi ya Mongolia. Lakini pia upande wa Bruce Lehmann Sock naye ameonyesha kwa mavumu kubwa, na ndio maana wanasema na kwenye football wewe jaribu kuupiga mpira golini, unaweza kukuta golikipa amekaa kwenye position ambayo sio nzuri. Angalia aina ya goli alilofunga Abdul Suleiman almaarufu kama Sop. Ni goli ambalo hauwezi kutegemea kama linaweza likawa ni goli. Lakini pia Abdul Suleiman Sop hakuonyesha pia uchoyo kwenye goli alilofunga Novatus Dismas. Ameingia kwenye 18 akamwekea mwenzake kwenye njia, then akamalizia likawa goli la 3. Kwa hiyo Taifa Stars nafikiri wanafurahia ushindi, na sikumbuki ni mara ya mwisho lini Taifa Stars wameshinda ushindi wa magoli matatu. Ni muda mrefu sana, inaweza kama imepita miezi mingi sana hawakuwa wamepata hayo matokeo. Lakini pia katika matokeo ya hivi karibuni walikuwa waja wamepitia ukame mkubwa sana wa kutokupata kutokuweza kufunga. Kwa hiyo unaona Taifa Stars wamejitahidi, wamefanya vizuri, walau wamepoteza mchezo mmoja kwa goli moja kwa sifuri, wameshinda mchezo mmoja kwa goli 3 kwa sifuri. Daudi. Yes, ingizo la Abu Twalibu Msheri na anatoka Quest Kawawa. Kipi kinakuja kuongezeka ndani ya timu lakini pia kiwango cha bwana mdogo Abu Twalibu Msheri? Huyu ni wanasema ni a promising player, kwa maana ya mchezaji ambaye anatarajiwa baadaye aje atumike kwenye milango mitatu pale ambapo Aishi Manula nyakati zake zitakapokuwa zimeenda. Ni mchezaji ambaye amekulia kwenye makuzi ya soka Molo Kids kule Morogoro, akaingia katika klabu ya Mtibwa, baadaye Yanga wakamchukua. Na mimi ninachompendea zaidi Abdul Talib Msheri ni mmoja kati ya magolikipa wazuri sana kwenye kuchezea mpira
mguuni, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga zile pasi ndefu zikafika kwa watu, lakini ana uwezo wa kuchezesha timu akiwa yuko chini, kwa maana ya ile kucheza na mabeki wake au na viungo wake. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye of course ana character nyingi sana za magolikipa wa kisasa, na anachohitaji anahitaji tu apate game nyingi zaidi ili aweze kuendelea kutumika katika hilo eneo. Kwa hiyo ongezeko lake limekuwa lina tija kwa namna hiyo, na ameweza kuiweka milingoti mitatu ikiwa salama. Lakini kingine, substitution zile zingine ambazo mwalimu alizifanya, Morris Abraham, Benny Stark, Yahya Zaid, zote zilikuwa ni substitution ambazo zilikuwa zinaenda kuongeza Kitaufik pia, Tariq pia naye, ni substitution ambazo zilienda kuongeza kitu kwenye timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana ya tukaendelea kutengeneza nafasi nyingi zaidi, na kwa bahati nzuri out of nafasi zote tulizozitengeneza nafasi tatu zimetumika, imeweza kuwa magori raudi. Yes, Mongolia kipi kimewafanya leo hii amekutana kipigo cha magori matatu, kwamba Mongolia ni dhaifu ama kipi kimewasibu Mongolia leo hii? Tanzania amekuwa bora dhidi ya Mongolia kwenye mchezo wa leo, lakini pia Mongolia wenyewe pia sio timu ambayo nafikiri tulikuwa tunasema toka mwanzo, na tunaendelea kukumbusha kwamba hii ni timu ambayo iko kwenye rank za FIFA nafasi ya 190. Tumewazidi kwa au Tanzania imeizidi Mongolia kwa nafasi takriban 69, Tanzania ikiwa 121, wao nafasi ya 190. Kwa hiyo utaona kuna gap kubwa sana hapo between Mongolia mpaka kwa Tanzania, na ndio maana Tanzania ilikuwa iko na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa wao Mongolia ilikuwa ni kwao ni kipimo kizuri wamekipata, kwa sababu wamekutana na timu bora, wanaendelea kuiangalia timu yao, wanaendelea kujichunguza au kujitazama ni kwa namna gani ambao wanaweza wakaleta ushindani kwenye michuano mingine ya bara Asia huko wanayoshiriki, pamoja na michuano mingine international ambayo itatokea huko mbeleni. Kwa hiyo Mongolia ukiwa compare na Tanzania utakuja kuona kwamba Tanzania wako mbele, na ndio maana mimi ningeweza kushangaa kama game ya leo Tanzania tusingeweza kupata matokeo, Tanzania isingeweza kushinda kwenye mchezo wa leo. Of course ni vitu ambavyo vingeweza kunishtua kidogo, lakini all in all nafikiri Mongolia wamepata kile walichokistahili. Kufungwa goli hizo tatu na Tanzania ni matokeo ambayo aliyastahili wakutana nayo. Daudi Stars anashinda leo hii, hakuna Mbwana Samata, hakuna Simon Msuva, hakuna Kip Dennis, hakuna Baka, lakini pia hakuna katikati pale hayupo kwa maana ya Mudathiri haya Abbas, lakini pia kwa upande pembeni, kwa upande backline hakuna Zimbo Junior. Hii inaleta tafsiri gani Silvanus? Hii inakupa taswira ya kwamba Tanzania tuna utajiri wa wachezaji kwa kiwango cha kwamba mwalimu tu linakuwa ni jukumu lake kwenye kufanya ile team selection, kwa maana kuchagua team kwamba anaenda na wachezaji gani. Lakini kitu kikubwa zaidi kwa Stars nafikiri ni consistency, hasa kwenye national call up inapokuja. Nafikiri walimu inabidi wawe na consistency, baadhi ya wachezaji uti wa mgongo kwenye timu wanapaswa wao wanaitwa mara kwa mara. Of course ni wakati mwingine mchezaji anaweza kawa pata nafasi kwenye timu yake kwa maana ya club, lakini kama ni mchezaji ambaye yuko kwenye mpango yako ni vyema ukaendelea kumuita. Ni story ile ile kama ambavyo nilikuwa najaribu kusema issue ya Maguire na timu ya taifa ya Uingereza, namna ambavyo kocha Gareth Southgate ameweza kuwa na imani naye kwa muda mrefu sana, pamoja na kwamba alikuwa hana nafasi kwenye timu ya Manchester United, lakini kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza anaitwa na bado anakitwanga na bado anapata nafasi. Maana yake kwa minajili hiyo, kama mwalimu anakuwa na consistency kwenye kuleta wachezaji, maana yake wachezaji itawafanya wachezaji wazoeane, lakini pili inakuchukua urahisi zaidi wewe kwenye kuelewesha wachezaji ambao tayari umeweza kukaa nao. Lakini issue nyingine ambayo naiona ni unajua Tanzania sasa hivi tuko na Hemed Morocco na Juma Mgunda, these are interim coach, hao wote wawili ni makocha tu wa muda, caretakers, wamepewa tu timu kwa muda lakini kusema za ukweli tunapaswa tuwe na mwalimu wa kudumu, kwa sababu tunafahamu huko mbeleni tunaelekea kwenye mashindano ya chani ambayo tunaiandaa sisi wenyewe mwaka huu 2024, lakini pia tunaenda kufanya competition au tunaenda kucheza games za qualifier za World Cup, tunaenda kucheza games za qualifier za AFCON ya mwaka 2025 ambayo itafanyika kule Morocco. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ambacho mimi nakiona au nafikiri kinatakiwa kifanyike, tunapaswa tuwe na mwalimu, maana yake mwalimu apatikane, kocha apatikane, ili kama na bench la ufundi litaundwa au timu hiyo itaundwa na huyo mwalimu akisaidiana na hawa, ama kama sio hivyo, kama tunaridhishwa na kile ambacho Hemed Morocco anakifanya, nafikiri ni wakati sasa basi tumtangaze awe kocha mkuu ili maisha mengine yaendelee. Kocha mkuu Hemed Morocco, coach mwenzia awe ni Juma Mgunda, basi tuendelee na maisha yetu ya kawaida, kwa sababu nimeona kuna kitu ambacho wako nacho, kuna kitu fulani hivi ambacho wanakiadi kwenye timu ambacho kina faida, kwa maana ya namna ambavyo wanafanya team selection. Unaona timu ikiitwa, malalamiko yanakuwa hayako
mengi sana. Of course juzi hapa tumeona kuna malalamiko ya baadhi ya wachezaji kutokuitwa, mmoja wapo akiwepo Dickson Job. Watu wengi sana walizungumza mambo mengi sana, kwa nini hakuitwa wakina Samson Bangula, kwa nini hakuitwa kina Waziri Junior Shentembo, kwa nini hawakuitwa wakina Yona Amos, bwana mdogo goalkeeper Tanzania Prisons. Lakini unakuja kuona pamoja na hizo hizo mawazo yote hayo tunayoyasema, but still mwalimu amekuwa akipatia sana kwenye national call up, kwa maana ya kuita kile kikosi. Amekuwa akiita wachezaji ambao ama kwa hakika wanaenda kufanya ile kazi ambayo yeye anakuwa amewatuma. Kwa hiyo mwalimu Hemed Morocco tunataka tunampongeza katika michezo ambayo ameweza kuicoach team. Utaona toka ameanza kuicoach team aliweza kutoka sare zidi ya Zambia moja moja, akatoka suru zidi ya DRC 0-0, lakini pia mchezo uliopita alipoteza kwa margin ndogo ya goli 1-0 dhidi ya Bulgaria. Leo tena tunaona mpata matokeo ushindi wa goli 3. Kwa hiyo kwa TFF nafikiri wanaweza wakafikiria vinginevyo, kuona labda wanaweza wakampatia timu mwalimu moja kwa moja ili maisha mengine yaendelee daudi. Akipatiwa timu mwalimu Hemedi Suleiman Morocco pamoja naye Juma Mgunda ili waendeleze timu, tunaweza tukaiona kwenye AFCON pamoja na CHAN ambazo tunaenda kushiriki mbele huku, tunaona nini? Mimi naona mwalimu akisalia kwa sababu anawafahamu wachezaji. Ni lile tu sakata liloibuka siku za karibuni za issue hiyo ya Job ambayo watu walizungumza sana, lakini mimi naona hawa makocha wazao, mimi naweza nikasema nina imani nao kwa sababu unajua kwambayo yanafanya vizuri barani Afrika kwa sasa hivi. Mataifa mengi sana yanaongozwa na wazao. Uliona issue ya Cote d'Ivoire mara baada ya mwalimu wao kumfurusha baada ya kupoteza kwa vipigo vya aibu, wakamwamua wampe fire ameenda na team all the way mpaka anaenda kubeba uchampioni. Baadaye wakaamua msainisha kabisa mkataba wa kudumu akiwa kama kocha mkuu, sio caretaker tena wala sio tena interim coach. Lakini pia tumeona mataifa kama Senegali wako na kocha wao mzawa Aliou Cisse, mataifa kama Kameruni wako na kocha wao Rigobert Song, mataifa kama Algeria wako na Belmadi, umeona mataifa kama Morocco wako pia na kocha wao Walid. Kwa hiyo utaona mataifa mengi sana ya Afrika kwa sasa hivi wanajitahidi kuwa na makocha wao wazawa, na kinachosaidia zaidi ukiwa na makocha wazawa maana yake wanawafahamu zaidi wachezaji, lakini pia wanapata muda wa kuwepo kwenye nchi kwa muda mrefu, kwa sababu unajua makocha wa kigeni sometimes anakuwa na excuse nyingi kwenda labda kwao kipindi ambacho unakuwa kuna michoano, lakini pia anakuwa apati ile nafasi ya kuhudhuria kwenye viwanja vya mechi ambazo zinapigwa ili uweze kuona hivyo vipaji. Lakini kwa kocha Juma Mgunda pamoja na Ahmed Morocco, hawa ni makocha ambao wamekuwa kuzunguka kwa muda mrefu sana. Of course nakumbuka kwenye mechi kati ya Simba dhidi ya Coast Union nilimuona kocha Juma Mgunda uwanjani pale Tanga akiwepo uwanjani. Sasa unaona hivi vitu vyote vinakufanya kwamba au vinamfanya mwalimu aweze kuwa intacted na team, yani awe karibu na team, aweze kuiongoza team, aweze kujua wachezaji in and out. Wanapokuja kufanya national call up, anapokuja kuanza kuita wachezaji wa timu ya taifa, anakuwa tayari anajua nini ambacho anakifanya. Daudi. Yes, mchezo umemalizika msikilizaji, dakika 90 na uchambuzi tushamaliza hivi msikilizaji, na tukutakie tu wakati mwema, lakini pia usikilizaji mwema wa Baharia TV. Kumbuka tu magoli matatu ambayo Stars imefunga leo hii, goli la kwanza likifungwa na Kevin John Mbappe, lakini pia goli la pili likifungwa na Abu Selman Sop, lakini pia goli la tatu likifungwa na Novatus Dismas Niloshi. Mimi naitwa Daudi Martin Mwakatapa, kwa niaba ya kwake Silvano Kalangula, uwe na wakati mwema, endelea kutazama Baharia TV, lakini pia endelea kusikiliza popote pale ulipo na endelea kukaa karibu nasi.